Hii ni June 17, tunakutana hapa kujadili taarifa za michezo ambazo zimekusanywa kwa kina na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia zile ambazo zimetikisa vyombo vya habari kunako taarifa za kimataifa za michezo ambazo zinazungumzwa zaidi kwenye vyombo vya habari. Hii ni Viwanjani ya Azam TV ambayo imeanza majira haya saa 3 itaenda mpaka saa 6 kamili za mchana, ambapo itakuwa inazungumza mambo mengi zaidi ambayo yamekusanywa kwenye dawati letu la michezo. Kikubwa zaidi ni kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC raundi ya 29 ambapo tutashuhudia kesho michezo takriban 8 ikichezwa katika viwanja 8 ambavyo vitawaka moto, lakini pia kisimbuzi chako cha Azam TV ambacho tumekuambia ukiwashe na chenyewe kitakuwa kinawaka moto kushuhudia michezo yote hiyo live, na utakuwa unachagua wewe uelekee wapi na utazame timu ipi ambayo itakuwa inakupa burudani zaidi. Ni michezo 8 yote live ndani ya Azam TV. Tumewahi kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu sio kitu kigeni, lakini kwa wale ambao hawafahamu pengine wanaweza wakashangazwa na ukubwa wa Azam TV katika kukuletea matangazo ya soka ama matangazo ya mpira wa miguu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia tunakukumbusha uendelee kufuatilia FIFA Club World Cup ambayo inafanyika kule nchini Marekani. Takriban timu 32 zinachuana katika ardhi ya Marekani kuweza kutafuta taji hilo kwenye ngazi ya club. Ni timu zipi ambazo zinawakilisha Afrika? Tumeshuhudia baadhi ya timu zikicheza. Ahli imecheza na mchezo wake ukamalizika kwa suluhu, lakini pia kuna mchezo ambao ulichezwa jana tukishuhudia Esperance de Tunis wakitandikwa magoli 2-0. Mechi nyingine zitaendelea. Mamelodi Sundowns na wenyewe wapo katika mashindano hayo. Je, nini ambacho kitafanyika wakati tutashuhudia pia Wydad Casablanca ambayo imesheheni wachezaji wawili ama nyota wawili ambao wamepata kupita kwenye ligi kuu ya NBC kwa maana Suleiman Mwalimu pamoja na Stefan Aziziki na wenyewe wapo kwenye mashindano hayo. Kile kitakachojiri kipo ndani ya Azam TV kupitia kisimbuzi hicho bora. Utaweza kupata kile ambacho kinaendelea katika mashindano haya ya Club World Cup na mengine mengi ambayo tutakuwa tukiyazungumza hapa Viwanjani kwa takriban saa 3 zenye dakika 180. Hiki ni kipindi ambacho tunakiita baba wa vipindi vyote vya michezo hapa nchini Tanzania. Mimi nazungumza ni Mangasole na Nguruma kutoka Tabata TOT Dar es Salaam yalipo makao makuu ya Azam TV. Hii ni Viwanjani. Hapa nitakuwa naye Dickson Majaliwa, lakini bila kumsahau ndio Traffic Kiungai ambao tutakuwa tunajadiliana mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa hapa kupitia kipindi bora cha Viwanjani. Karibuni. Mko vizuri? Mko shwari? Kabisa. Vizuri kabisa. Mambo yanaenda? Shwari kabisa. Muda mrefu hatujakutana. Kabisa. Mimi na wewe sio muda mrefu sana. Kwa watazamaji. Kwa watazamaji. Kwa watazamaji hatujakutana muda mrefu. Lakini humu ndani tunakutana sana. Yes. Sana. Na watazamaji wangu pia muda mrefu sana hatujakutana nao. Binafsi mimi sijakutana nao muda mrefu. Nimeona nije niwasalimie. Halafu uende zako. Kwa shwari? Niko vizuri. Mambo yanaenda? Kabisa kabisa. Kuna vingi ambavyo vinazungumzwa kwenye michezo kwa sasa hivi. Joto kubwa zaidi linazungumzwa kuelekea kwenye michezo ya mwisho ya ligi kuu ya NBC. Tunaelekea kwenye michezo ya mwisho ambapo tumeshapata timu mbili ambazo zinashuka, KenGold pamoja na Kagera Sugar. Lakini tunaelekea kwenye mzunguko wa 29 wakati tukisubiri kufahamu ni timu zipo ambazo zitaenda kucheza playoff. Unadhani kwanza raundi ya 29 itatoa kile ambacho watu wanatarajia kumpata ama kupata timu ambazo zitakuwa zina dalili ya kwenda kucheza playoff kidogo katika hili? Ya kabisa, na inaweza ikadetermine kila kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa sababu ukitazama nafasi ya Tanzania Prison, nafasi ya Namungo, nafasi ya Coastal Union zote ziko kwenye hali ambayo sio nzuri, especially na Fountain Gate ambao ndio wana hatari zaidi ya kushuka daraja kuliko hizi zingine. Kwa hiyo kwa mfano matokeo ya Coastal Union dhidi ya Fountain Gate yanaweza kuwa na umuhimu kwa timu zote mbili. Coastal akishinda atakuwa amejiweka nafasi salama zaidi. Fountain Gate akishinda atakuwa amejitoa huku, amejiweka kwenye nafasi salama na maybe atahitaji alama moja au alama 3 kwenye mechi ya mwisho kushinda. Kwa hiyo tunaweza tukapata taswira ya nini ambacho kinaweza kikatokea kwa sababu kuna timu zaidi ya 5 ambazo zote zinaweza zikacheza playoff. Kwa hiyo itakuwa ni mchafuano hatari. Ndio Traffic Kiungai. Kuna dalili ya kuona baada ya michezo ya kesho 8 ambayo itachezwa kwenye viwanja tofauti tofauti tukapata timu ambayo itacheza playoff, au bado tutasubiri tuendelea kushikilia mpaka mzunguko wa mwisho? Inategemea na matokeo ambayo yatatokea. Yanaweza kutoa picha kwamba tusubiri mchezo wa mwisho au tayari kuna uhalali wa timu mbili au timu moja kucheza playoff baada ya mchezo huo wa 29. Kwa hiyo mchezo huu wa 29 una picha kamili ya nini ambacho kinaweza kwenda kutokea katika mchezo wa 30. Kwa sababu mchezo wa 29 unaweza ukawapandisha
watu na unaweza pia ukawashusha watu na wengine wakabaki pale pale, kwa sababu alama hazijapishana sana, ni 32, 31, 30, 30, 30. Timu takriban 5 timu 4 zina alama za kufanana. Okay. Kwa hiyo mmoja akishinda anaweza akamvuka mwenzie juu yake akakaa katika nafasi ambayo inaweza isimfanye kucheza playoff, maana nafasi ya playoff ni nafasi ya 13 na 14. Kuna timu ipi ambayo uliiona tangu mwanzo wa ligi ilivyoanza lakini unaishangaa ikiwa kwenye nafasi ya kucheza playoff? Fountain Gate. Binafsi mimi mpaka sasa hivi sijui katikati kimewakuta kitu gani. Maana hii process yote ya Fountain Gate kushuka si mwanzoni, ni katikati. Mwanzoni tunaizungumza Fountain Gate ambayo ilikuwa ina wachezaji hatari katika safu ya ushambuliaji. Okay. Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi yuko Wydad, Edgar Williams, Kiimbwa. Ni wachezaji ambao walikuwa hatari sana katika eneo la ushambuliaji. Okay. Walifunga magoli mengi mpaka kukaa katika nafasi zile za juu. Sawa. Lakini baada ya hapo tunaona mabadiliko ya benchi la ufundi na nafasi yao. Tutarudi kuangalia hilo kwa kina zaidi wakati ambapo utafika kutazama taarifa ambayo inahusu Fountain Gate, nini ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi imeendelea kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikacheza playoff ama zipo kwenye nafasi ya kucheza playoff. Viwanjani inakukutanisha na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa. Uweze kuangalia kila timu imejipanga vipi kwenye jedwali hili. Halafu tutaenda kuangalia moja baada ya nyingine. Lakini kabla tujatazama hilo, kwanza nikutambulisha kwamba tunaitazama Viwanjani na hapa tupo kwenye soka letu. Na msimamo wa ligi kuu ya NBC unaonekana vipi wakati ambapo tunajadili mengi leo kuhusiana na mechi ama mzunguko wa 29 ambapo juu kileleni anaonekana Young Africans akiwa na alama zake 72 akifuatiwa na Simba Sports Club yenye alama Yanga yenye alama 73 akifuatiwa na Simba yenye alama 72, lakini Azam FC alama 57 akifuatiwa na Singida Black Stars kwenye nafasi ya 4 alama 53. Alama 37 zimekusanywa na Tabora United iliyopo kwenye nafasi ya 5, lakini JKT Tanzania ikiwa kwenye nafasi ya 6 imekusanya alama 35. Dodoma Jiji kwenye nafasi ya 7 imekusanya alama 34. Mashujaa FC kutoka Kigoma wenyewe wamekusanya alama 33. KMC imekusanya alama 33 sawa na Mashujaa, lakini Coastal Union na Mungo zote zimekusanya alama 31. Tofauti na kwamba Coastal Union ipo nafasi ya 10 na Mungo ipo kwa nafasi ya 11, ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pamba Jiji pamoja na Tanzania Prisons zote hizi zimetoshana alama, kila timu ikiwa na alama 30. Pamba ikiwa na wastani mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa, lakini Fountain Gate ipo nafasi ya 14 ambapo imekusanya alama 29. Fountain Gate na Kagera Sugar ndizo timu ambazo mpaka sasa hazijafikisha alama 30 katika michezo yao yote ambayo wamecheza msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Lakini pia Ken Gold wenyewe mpaka sasa hivi ni timu pekee ambayo ina michezo mingi kuliko alama walizokusanya. Wakiulizwa sasa hivi wapewe nini kati ya michezo ambayo walicheza na alama walizonazo, watakwambia wapewe michezo waliocheza kwa sababu ni mingi kuliko hata alama ambazo wamekusanya. Wamedondokea kwenye mstari mwekundu, tayari hawapo kwenye ligi kuu kwa msimu ujao pamoja na Kagera Sugar. Timu zote hizi mbili zilikuwa, binafsi mimi niliona zina kila aina, hasa Ken Gold. Wakati ligi inaanza mimi niliona kabisa kwamba ni timu ambayo moja kwa moja huku inakoelekea ni huku ilikochagua. Ilichagua vipi? Ilichagua kutokana na aina ya usajili ambayo ilifanya Ken Gold, aina ya namna ambavyo walikuwa wameingia kwenye ligi, upya wao walikuwa ni wapya kabisa hata kwenye ligi, jinsi ambavyo walionekana tofauti kidogo na Pamba kidogo walijipambanua kutoka kwenye upya wao wa championship na ligi kuu ya NBC. Lakini Ken Gold ikaja tena kufanya ingizo la wachezaji kama 20 plus kwenye dirisha dogo, vikosi viwili. Moja kati ya timu ambayo pengine unaweza ukaiweka kwenye rekodi za dunia, aina ya usajili ambao walifanya usajili wa tofauti sana. Moja kati ya wachambuzi nilikuwa nazungumza naye hapa, Rashid Hamis, kipindi fulani namwambia kuhusiana na usajili ambao Ken Gold walifanya dirisha dogo, pengine ndio ulienda kuwadidimiza zaidi kuliko hata usajili waliofanya wakati wanapanda ligi kuu. Tuanze kutazama kile ambacho kinafanyika kwenye mchezo ambao utaihusisha Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans.
mchezo ukichezwa pale kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10. Sana mechi zote ambazo utazishuhudia kupitia kisimbuzi cha Azam TV zitachezwa majira ya saa 10. Tanzania Prisons wako vipi kwenye msimamo kama ambavyo tumewatazama awali? Twende tukatazame takwimu ya timu moja moja kwenye msimamo wako vipi. Hawa wajomba wapo kwenye nafasi ya 13, alama ambazo wamekusanya ni 28. Alama ambazo wamekusanya ni 30, mechi 28, lakini sare walizonazo ni 6, kupoteza ni mechi 14, mabao ya kufunga ni mabao 23, lakini mabao ambayo wamefungwa mabao 38. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 15 hasi 15. Sasa turejee tuanze kuzungumza hili Dickson pamoja na Deo Traffic. Tunatazama Tanzania Prisons ambayo awali ilikuwa na kocha Ahmad Ali ambaye yupo JKT Tanzania. Baadaye wakafanya mabadiliko, wakaenda wakamchukua Mani Josia ambaye alikuwa Geita akifanya vizuri sana kule championship, na akaja Tanzania Prisons. Nafasi waliopo ni nafasi yao sahihi? Namba zidanganyi. Namba zidanganyi. Yaani idadi ya magoli waliofunga na michezo ambayo amecheza nafikiri inawaweka tena hiyo nafasi, wanatakiwa washukuru, kwa sababu hata ukiangalia goal difference ni hasi 15. Hayo ni magoli mengi sana kwa timu kubaki ligi kuu. Nafikiri yani timu kama Namungo, timu kama Tanzania Prison, Fountain Gate zinaweza zikacheza playoff na kubaki ligi kuu kutokana na uzoefu wao. Lakini kama tungekuwa tunashusha timu 3 moja kwa moja, nafikiri 2 kiata hizi moja ingeshuka daraja, kwa sababu zimekosa muendelezo. Yani kwa mfano Tanzania Prison, nafikiri mechi ya mwisho ambayo niliona walicheza kwa nidhamu kubwa ilikuwa ni dhidi ya Simba. Japo walifungwa, lakini ilikuwa angalau ulikuwa unafikiria kile kiwango wangeonyesha kwenye mechi zingine, wasingekuwa kwenye hiyo nafasi. Walikuwa wanalinda vizuri, wanashambulia kwa wakati ambao ulikuwa unatakiwa, na ikawaweka nafasi salama japo walifungwa. Lakini sasa tazama kwenye mechi zingine, ni kama wanakosa nidhamu, defense line yao ambao sasa yani silaha yao kubwa ni ulinzi, lakini sasa wanaruhusu magoli afa wafungi sana. Hiyo ni balance ambayo unahitaji kuwa nayo kama ukitaka kubaki ligi kuu. Tukitolea mfano Pamba walivyoanza ligi walikuwa hawaruhusu magoli mengi. Walikuwa na wakifungwa ni moja, margin ya goli 1, 2, 1, yani ulikuwa unaona hawa wanahitaji kufunga zaidi. Na baadaye wakafanya signings za wachezaji wazuri, wakaanza kufunga magoli, wakatoka kule chini. Maana Pamba alikuwa chini, wakawa hapa. Sasa Tanzania Prison wamekosa huyo mtu. Yaani angalau kuwa na mchezaji anaweza akakufungia goli 11 au goli 9 kwenye ligi mpaka sasa hivi inaweza ikakusaidia, lakini rudi kwao imekuwa ni changamoto. Of course unaweza ukazungumzia hiyo kesi ukaenda kwa Kagera Sugar, wana mchezaji Peter Rwasa ambaye amefunga zaidi ya goli 8, lakini overall walivyokuwa wanacheza Kagera Sugar wenyewe wakustahili kubaki ligi kuu. Kwa hiyo kwa Tanzania Prison itakuwa ni bahati sana wao wakibaki ligi kuu msimu. Na kama wakipata nafasi ya kucheza playoff, nafikiri hawatakiwi kurudia makosa ambayo wameyafanya kwenye huu msimu. Kocha wamemvumilia of course lakini kuna ule muendelezo ambao unahitaji ile discipline. Okay. Ukitazama waangalie Mashujaa msimu wao wote wakati unaanza ilikuwa ni timu ambayo ni ngumu kucheza nayo, ilikuwa ni timu inatoa ushindani. Japo inafungwa, lakini ulikuwa unaona hawa ni ngumu kushuka daraja, na wapo nafasi ambayo ni salama sasa hivi. Wana dalili sawa na zile ambazo walizipitia Mtibwa, walizipitia Ruvu Shooting wakati wanakaribia kushuka daraja, kwa sababu ni kama walikuwa ni wagonjwa ambao wanaonekana kwamba hawa wanaweza wakadondoka muda si mrefu. Unaiona dalili ya Tanzania Prisons hata kama sio msimu huu, pengine msimu ujao? Na ndio nimekuambia kama wakibaki ligi kuu msimu kwa msimu ujao, basi wanatakiwa wasaishe pale walipokosea, kwa sababu ugonjwa Kagera Sugar alikuwa nao. Yaani tulikuwa tunaona ni swala la muda tu Kagera Sugar. Kadri msimu unavyoenda unaona wanazidi kurudi nyuma. Na huu msimu wameshuka daraja, walikuwa wanastahili. Kwa hiyo ni sawa na Tanzania Prison. Okay. Msimu ujao wakibaki, yani wanatakiwa waboreshe vitu vingi, kuanzia benchi la ufundi, watafuta wachezaji ambao wana ubora. Kwa sababu wachezaji wengi waliopo sio wachezaji wabaya sana, lakini unahitaji zaidi kuwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya wana wakiwa kubaki ligi kuu. Sawa, kutokana na muda na kile ambacho tunakijadili leo, basi tutakuwa tuna mkimbizano kidogo kuhusiana na kile ambacho tunakiangalia. Tukatazame kile ambacho kipo kwa wananchi Young Africans ambao wanacheza na Tanzania Prisons. Mchezo mgumu kwa Tanzania Prisons zaidi ambavyo tunafikiria, kwa sababu kile ambacho wanakihitaji ni alama 3 ili waweze kujikwamua kutoka kwenye nafasi ya kucheza playoff. Young Africans ambao wapo kwenye nafasi ya kwanza wamecheza mechi 27,
alama 73 wamezikusanya. Ushindi ni michezo 24 katika michezo 27. Wamepoteza michezo miwili, lakini wameweza kupata sare katika mchezo mmoja. Mabao ya kufunga ni 71, lakini mabao ambayo wamefungwa ni mabao 10 pekee. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 61. Bingwa wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita, na sasa hivi bado ana dalili za kuwa bingwa kwa msimu wa 2025 24-25. Ndio Traffic Mbai. Tanzania Prisons ambao wapo katika nafasi ya kucheza playoff. Unaona wakiwazuia Young Africans kuendelea kutengeneza gap la point kati yake na Simba Sports Club kupitia mchezo huo. Kwa kuheshimu mpira wa miguu, unaweza ukasema chochote kinaweza kutokea ndani ya uwanja wa mpira wa miguu, lakini kwa kuangalia detail ambazo za Yanga na za Tanzania Prison, hauoni hiyo dalili kwa upande wa Tanzania Prison kupata hata sare dhidi ya Yanga. Hauoni hiyo dalili, kwa sababu Tanzania Prison hana rekodi yoyote ya kumfunga Yanga toka ianzishwe. Hana hiyo rekodi. Tanzania Prison hata katika ligi ukiondoa yani wao kwa wao kukutana na Yanga, ni miongoni mwa timu 5 ambazo zimeruhusu wavu wake kuguswa mara nyingi. Unazungumza Fountain Gate mabao 54, unazungumza Ken Gold mabao 40 na 50 na unazungumza Kagera. Pia Tanzania Prison wapo mabao 38. Kwa hiyo wana sifa zote za kuruhusu wavu wake katika michezo inayofuata. Hawawezi kuruhusu wavu wake guswa mara 28 afu washindwe kuruhusu katika michezo miwili ambayo imebakia. Hayo yatakuwa ni mabadiliko ambayo mimi sijawahi kuyaona. Kwa hiyo bado wana muendelezo katika michezo ambayo imesalia kuruhusu wavu wake kuguswa. Wanacheza na timu ambayo katika takwimu inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Umeona ni kama vice versa. Timu moja inaruhusu wavu wake guswa mara nyingi, timu moja inaruhusu kufunga magoli mengi. Ina uwezo wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi wanajiuliza watafunga magoli mangapi. Yaani Mzizi anafikiria yani kuwa mfungaji bora. Dube anafikiria kuwa mfungaji bora. Wana uwezo wa kufunga. Wanacheza na timu ambayo ina uwezo wa kuruhusu wavu wake kuguswa. Huo ni ufahari wa hali ya juu ambao Yanga wanaweza kuwa nao katika mchezo wetu. Hauoni kama michezo hii ambayo hizi club za chini ama zenye daraja la kati zikikutana na ama ni hizi top clubs kwa maana ya Simba, Yanga, Azam pia huwa wanacheza tofauti, hauoni nafasi hiyo kwa Tanzania Prisons? Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Tanzania Prison wameyafanya. Hii sio Tanzania Prison ya ile ya miaka miwili iliyopita ya Pilagwaride. Tanzania Prison na sasa hivi ni Tanzania Prison ambayo na wao wanataka mpira kucheza. Toka alipoondoka Fred Felix Minziro akaja Ahmad Ali, sasa hivi yuko Amanjosia. Hawa ni walimu ambao na wao wanatamani kuuona uwanja wa mpira wa miguu ukiwa sehemu ya burudani. Kwa hiyo timu zao zina flow, timu zao zina pattern, timu zao zina chemistry, timu zao zinatengeneza njia ambazo zinaonekana katika television hata ukiwa uwanjani. Kwa hiyo sioni hayo mabadiliko ya kukamia mechi, kwa sababu tayari Tanzania Prison washatoka katika hilo kundi la timu ambazo zinakamia mechi bila kujali wanacheza wapi na bila kujali wanacheza na nani. Sawa, hilo tumeliweka nukta hapo kwenye mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans. Mchezo huu utakuwa ni miongoni mwa ile michezo ambayo utaishuhudia kupitia kisimbuzi cha Azam TV, na michezo 8 yote ya kesho bado naendelea kukumbusha kwamba itakuwa live. Unaweza kuifuatilia kupitia kisimbuzi chako cha antena, dish, camcard, lakini pia una nafasi kubwa zaidi ya kutufuatilia popote pale ambapo utakuwepo kupitia Azam TV Max app. Hii ni application ya kijanja zaidi ambayo inakupatia nafasi ya kutufuatilia popote pale ulipo duniani na kuweza kufaidi burudani kubwa zaidi kama hizo ambazo nimekutajia kwa ligi kuu ya NBC, lakini ligi kuu ya Kenya, lakini pia na mambo mengine yote ambayo tumekuwekea hapo. Tutazame taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezo ambao pia Ken Gold ataucheza dhidi ya Simba Sports Club. Ni takwimu za Ken Gold ambao na wenyewe watakuwa uwanjani kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC. Michezo miwili ambayo wamesalia nayo, waone watayafanya vipi. Lakini hii michezo haiwapeleki popote, hata wachukue alama ngapi hawaendi popote, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni kuchukua alama 3, na Ken Gold alama ambazo wamebaki kuchukua ni alama 6 pekee. Pengine wakizichukua zote hizo wanakuwa na alama 22. Mechi 28, nafasi 16, alama 16 kama nafasi yao. Ushindi
ni michezo mitatu pekee, lakini sare 7. Wamepoteza michezo 18. Mabao ya kufunga ni mabao 22, lakini mabao ya kufungwa ni mabao 52, pamoja na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 30. Hawa Jomba tulizungumza nao, tulizungumza awali, wengi sana walizungumza wakati hali yao ikiwa haipo vizuri kuhusiana na mwenendo wao. Moja kati ya kosa ambalo mimi huwa nashangaa au huwa naona kama kuna kitu cha kujiuliza ni pindi ambapo timu nyingi huwa zinaamini kwamba wachezaji waliowahi kupita ligi kuu, wachezaji waliowahi kupita Simba, Yanga pamoja na timu nyingine wakafanya vizuri, baadaye hali yao ya uchezaji ikashuka, wanaweza wakasaidia hizi timu. Ni moja kati ya kitu ambacho mimi huwa kinaniduaza kuona watu wanaamini. Kwanza sikiamini. Alafu pili huwa nashangaa mtu ambaye anaamini kwamba mchezaji fulani ukongwe wake ule japo ashachuja, yani wamemkamua ameshaisha, kwamba anaweza akasaidia. Huo mtego wakaingia Ken Gold. Wakakusanya aina ya watu ambao waliamini kwamba wangeweza kuwasaidia, lakini hakuna chochote ambacho kilienda kutokea. Na kama hauamini Dotaf pamoja na Dickson Majaliwa, subiri msimu unaofuata. Timu zitakazokuwa zimepanda, timu zilizopanda na timu nyingine zitafanya hicho kitu. Ken Gold tuna nafasi ya kuwajadili kwa namna yote, washashuka au turudi kuangalia Simba jinsi ambavyo itacheza mchezo huu? Of course tuende kwa Simba kwa sababu Ken Gold kama ulivyosema, na labda tunijazie kwenye hiyo point yako. Imekuwa ni trend ya timu zinazotoka championship kuwa na wachezaji ambao wameshatumika kwenye ligi kuu. Yaani unaweza ukasema ni kama hazitaki kuweka budget ya scouting watafuta wachezaji. Kwa sababu scouting sasa hivi wapo, unaweza kupata wachezaji wengi ndani ya Tanzania ambao ni vijana. Na sio mbaya hata kuamini vijana. Unajua shida zinakuja zinapopanda ligi kuu, zinataka zifanye vizuri zaidi. Lakini kuna ule uhalisia wa kitu ambacho unaweza ukakipata kwamba tumepanda ligi kuu, kitu cha kwanza tunatakiwa tuangalie tunabaki vipi. Ukiwa na msingi mzuri wa vijana wanaweza wakakubakiza, kwa sababu vijana bado watakuwa na moto, bado wanaweza wakawa na ile hali ya kutaka kwamba tunataka tuonekane, tununuliwe na timu kubwa, inaweza ikasaidia. Lakini sasa unapanda ligi kuu unaenda kuchukua veteran na miaka 35, 36, unawajaza kwenye timu hata 4, 5. Yaani hao kwenye sehemu ya msimu kuna sehemu watachoka. Lazima timu yako itaanza kushuka, itaanza kuwa haieleweki, na mnaweza wote mkaanza sasa kuona huu msimu wetu tayari umesha kufa. Kwa hiyo kwa namna nyingi Ken Gold walikuwa, yani wanakuambia walikuwa wamesha shuka daraja hata kabla ya kupanda ligi kuu. Kwa sababu walikuwa hajapanga vizuri mikakati yao ya namna gani wanaweza kubakia ligi kuu, tofauti na Pamba ambao baadaye waliamua kurudi kwenye misingi kwamba twende, walileta mchezaji kutoka Kenya anafanya vizuri. Hivi Majaliwa, hizi timu huwa zinaingia kwenye mtego wa yale ambayo wanasikia yanazungumzwa, sijui wanasikia wapi, lakini kuna kitu ambacho kinazungumzwa kwamba timu inayopanda inahitaji iwe na wachezaji wazoefu ambao wamewahi kucheza hizo ligi kuu, kwa maana ya mechi za ligi kuu ama wameshiriki ligi kuu. Kuna namna ambavyo huwa tunaondoa wachezaji ambao wameaminiwa na timu, sisi ambao tunaozungumza mpira. Kuna namna huwa tunaondoa hali ya kujiamini kwa wachezaji ambao huwa wanaaminiwa na timu kutoka chini, kwamba wameipandisha timu, wanaenda kupambana. Wakianza kusikia kwamba timu hii inahitaji zaidi ya wachezaji zaidi ya sisi, kwamba tukafanye vizuri ama wakaitetee timu. Kuna namna ambavyo huwa hali ya kujiamini inaondoka. Ya, ni shinikizo, na ndio maana unaona kwenye mpira kuna umuhimu wa kuwa na wakurugenzi wa michezo, kwa sababu wanajua namna gani timu inaweza ikaendeshwa. Uwezi ukapunguza wachezaji karibia 8 ambao wamekusaidia kupanda daraja. Unatakiwa ulete wengine, tuseme hata 8 wa kuwasaidia wengine waliokuepo, waliosaidia kupanda daraja. Kwa mfano Simba na Yanga na Azam zina wachezaji wengine wapati nafasi. Acha kuchukua wachezaji ambao wameshatoka huko, yani tumeshawaona wametumika. Nenda Simba na Yanga bisha hodi. Kuna wachezaji wanaweza wakapata mikopo. Ni wachezaji wangapi ambao Simba na Yanga wanaweza wakatoa mikopo? Hapo wengi. Lakini hizi timu hazijaribu. Zenyewe zinaenda kutafuta wale ambao hata kuna muda tumewasahau kama wanacheza mpira, then tunawaona wakiwa uwanjani. Kwa hiyo ni namna gani timu zinaweza zikaendeshwa kisasa kama zinataka kubaki? Ni kufuata misingi ya football ambao sasa hivi ipo. Kuwa na mkurugenzi wa michezo, kuwa na scouting. Hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia, na mwisho wa siku matunda yake unaweza ukayaona, unaweza ukauza na unakuwa strong kwa namna nyingi. Okay, sawa. Hizo ni taarifa ama ni kile ambacho nakizungumza Majaliwa Dickson kuhusiana na
hali ambayo ilisibu Ken Gold wakati inaanza. Mimi kuna kipindi nilishawahi kuambia ningekuwa mchezaji wa ligi kuu ningecheza mpaka miaka 60 kwa sababu sioni namna ambavyo unaweza kutemwa ligi kuu hata kama una miaka 70. Yaani ni wewe mwenyewe ulivyofiti. Mradi unaweza kukimbia. Mimi ningecheza mpaka miaka 60 kwa sababu timu na zenyewe zinabeba yoyote ambaye anapatikana. Tukatazame kile ambacho kina jiri wakati ambapo Simba Sports Club watakuwa na wenyewe katika mchezo wa raundi ya 29, mchezo ambao na wenyewe ni ile michezo ambayo itakuwa live yote. Na hali iko vipi kwa Simba ambao wapo kwenye nafasi ya pili? Tofauti ni alama moja kati ya yule ambaye yupo kileleni na Simba Sports Club. Mchezo ambao wamecheza na 27, wapo kwenye nafasi ya pili alama 72, lakini ushindi wamevuna katika michezo 23, sare 3, wamepoteza mchezo mmoja. Mabao ya kufunga ni mabao 63, lakini magoli ya kufungwa ni magoli 11. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 52. Simba hao ambao walianzisha kampeni yao vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hali ikawa tofauti. Kampeni ikarejea kwenye kombe la CRDB Bank Federation Cup, hali ikawa tofauti kabisa. Sasa taji pekee ambalo Simba Sports Club imebaki nalo ni hili, hard way the only way. Njia pekee ambayo unatakiwa uipite ni hiyo moja, lakini ndo njia ngumu ambao pia unatakiwa uvumilie katika mapito yako. Pengine Simba wanaweza wakajiita wenye bahati kufikia malengo ya kugombania ubingwa msimu huu. Pengine wanaweza wakajiita wenye bahati kwa sababu unaizungumza Simba ambayo imefanya mabadiliko ya wachezaji takriban 14. Afu kisikiliza hata wanachokizungumza viongozi wao mwanzoni mwa msimu, pengine sasa hivi wanaweza wakaita huu ndo msimu wao bora kutokana na mabadiliko ambayo wameyafanya kuanzia benchi la ufundi, wachezaji na kila kitu. Kwa hiyo mazingira ya mageni kwa upande wa wachezaji, kulikuwa na kila sababu ya utetezi mwishoni mwa msimu hata kama hujapata chochote. Kwamba tumekuwa na kundi kubwa la wachezaji wapya, tuna benchi jipya la ufundi ambalo linahitaji muda ili timu iweze kuonekana uwanjani na kupata hayo makombe ambayo tunagombania. Kwa hiyo walikuwa na chumba cha utetezi ambacho kwenye sayansi ya mpira tungeweza kuelewa. Mpira unahitaji muda. Mpira una process, una mchakato kuanzia wachezaji kuelewana, mwalimu kuwazoea na mipango yake kuweza kuingia timu iweze kuonekana uwanjani. Sasa leo hapo hapo unapozungumzia kwamba Simba wanaonekana ama ni timu yenye bahati kuwa timu ambayo inashindania ubingwa msimu huu. Ujue mchakato wa Simba Yanga kuanzisha timu upya haiwezi kuwa ni ngumu kuweza kushindwa kupambana na hizi timu nyingine. Ila watakuwa wanapambana wao kwa wao. Kwamba Simba inaanzisha timu upya kwamba baada ya mpango wao kufeli kwa miaka kadhaa, lakini watakao kuwa wanapambana nao ni Yanga, Azam na wale wote ambao wapo kwenye level zao. Ni bahati kwa Simba kuendelea kuwa pale kama ambavyo tukiwatazama washindani wao ukiondoa Yanga, unaweza ukawa na hiyo hoja nzuri kwamba hizi timu mbili Simba na Yanga hata wakifanya mabadiliko ya wachezaji 20, Yanga washafanyaga hivyo wachezaji 11 na bado wakatetea ubingwa na wakashinda. Umeona? Kwa hiyo scenario ya wao kwa wao kwa wenzao wengine timu 14 unaweza ukawa na hoja ya msingi kabisa. Lakini tukumbuke Simba msimu uliopita hawakufanikiwa hata kwenda klabu bingwa, waliishia nafasi ya 3, tukaona Azam na Yanga wakaenda klabu bingwa. Kwa hiyo matarajio ya mpira wa miguu ambao sisi tunauona wa uhalisia, tulitarajia Azam ndo awe mshindani wa kwanza kwenye ubingwa kwa sababu angeendeleza pale ambapo ameishia msimu uliopita. Huo ndo uhalisia wa mpira wa miguu. Lakini ukija kwenye hiyo hoja ya Simba na Yanga wana nguvu kuliko timu nyingine, ni kweli kabisa kwa sababu hata Yanga washafanyaga hayo mabadiliko na timu ikagombania ubingwa. Yanga kuna wakati ulikuwa wabovu uwanjani, hawana wachezaji wazuri, lakini bado walishia nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa mazingira ya Simba na Yanga nakubali, nanyosha mikono juu. Lakini kwa mazingira ya mpira miguu, mimi binafsi Simba sikuwaweka katika kundi la kugombania ubingwa dhidi ya Yanga kwa sababu timu ya kwanza ambayo inafikiriwa kwenye ubingwa ni timu bingwa mtetezi. Kwa maana Yanga alikuwa bingwa mtetezi, ndio timu ya kwanza ambayo inawekwa katika ule uwezekano wa kuwa bingwa. Alafu timu ya pili mnaanza kumwangalia yule ambaye alionyesha unafuu wa kugombania ubingwa msimu ambao umemalizika, ambaye ilikuwa ni Azam. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu, sayansi ya mpira wa miguu, Azam ndio ilikuwa timu ya kwanza
kufikiriwa kugombania ubingwa mbele ya Yanga, alafu Simba ndo aje sasa afikiriwe nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Kwa hiyo nafikiria Simba akimaliza msimu bila ubingwa ni sawa kwao kwa asilimia kubwa. Lakini nafikiri kwa Simba unajua msimu unavyoanza wa mpira ukiwa kwenye mipango yako unaweza ukabadilika na mpango ukabadilika na wenyewe. Simba alianza msimu vizuri wakiwa na wachezaji kama ulivyosema, lundo la wachezaji wengi, lakini baadaye malengo ya timu yalianza kubadilika. Walianza kuota kucheza fainali ya shirikisho. Hauwezi kuwa unatengeneza timu unaanza kuota kwamba tunatakiwa tucheze fainali ya shirikisho, lakini hii ni kutokana na mwenendo wa timu unavyoenda kadri siku zinavyoenda. Na baadaye wakaleta ingizo lingine la Mpanzu. Yaani hakuna timu hii ndogo tuseme zinaweza zikaenda Januari kupata mchezaji wa quality ya Mpanzu zikaleta, lakini Simba lakini Mpanzu alimsajili kabla dirisha dogo. Kwa hiyo sio kwamba eti alimsajili hilo dirisha dogo. Kuleta wachezaji wote, hizo quality za wachezaji wote, bado unatakiwa upate kitu kwenye msimu. Kwa msimu jinsi ulivyokuwa. Dickson, wao wenyewe walikuwa wanaona kama miujiza kila siku zinavyozidi kwenda. Kwa sababu kocha anakuambia asilimia, kuna asilimia tunasogea. Hebu niulize kitu. Simba kukosa makombe haya yote ya shirikisho la Afrika pamoja na shirikisho la CRDB. Mmesikia mashabiki wao wanawadai? Huoni kiko kitu. Yaani huoni. Tena wanafurahia hata kufika. Wamejaribu kuwa wanyenyekevu. Wamejaribu kuwa wanyenyekevu kwa sababu nafikiri baada ya kuwatoa Al-Masry, Fadlu alizungumza akasema mashabiki wanaosifia wachezaji wetu utafikiri ni kina Messi na Ronaldo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kupunguza hii pressure kwa wachezaji. Kwa sababu nataka najaribu kuambia msimu wetu bado ni mgumu na huu msimu unaweza kubadilika muda wowote. Kutolewa nusu finali na Singida Black Stars ilileta kelele kwa mashabiki wa Simba. Kusikia. Walikuwa nyenyekevu kwa sababu ambazo zilitolewa za uchovu, fatigue. Mashabiki walizielewa. Si unaona hata uwanjani wachezaji uchovu. Sawa. Kwa maana hiyo hata ligi kuu ikitokea kwamba Simba hajachukua ligi kuu, mashabiki pia wataelewa. Wanajenga timu. Wataelewa, lakini lazima itawauma kwa msimu ulivyokuwa. Sasa tazame hali nyingine inayotoka kwa Lambalamba Azam FC. Wenyewe wako vipi kwenye nafasi ambayo wapo nafasi ya 3, wamecheza michezo 28 katika michezo yote hiyo wakiwa wamesalia na michezo 2 pekee kuweza kumaliza ligi kuu ya NBC. Wameweza kukusanya alama 57, ushindi katika michezo 17, sare 6, wamepoteza michezo 5. Mabao ya kufunga ni mabao 48, lakini magoli ya kufungwa ni 17. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 31. Hao ndio Lambalamba Azam FC, wao kama mikate wa Chamazi ukipenda zaidi. Unaweza kawaita pia matajiri wa jiji hao, wazee wa Irza. Wana mambo mengi sana ya kuzungumza hapa. Hebu tujaribu kuzungumza yale ambayo pia yanatokea kwenye hiki ambacho alizungumza awali The Traffic Ungai kuhusiana na Azam baada ya kumaliza msimu uliopita. Alidhani kwamba ama kwa sayansi ya mpira aliona ndio timu ambayo itaenda kupambana na Yanga kwenye mambo ya ubingwa. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza ina alama 57. Ikishinda michezo yake yote 2, ina maana kwamba itafikisha alama 63 katika michezo yake yote hiyo 2. Unaweza kuniambia Azam inafeli wapi japo upo Azam? Ni ngumu kusema eneo fulani ndio linasababisha Azam kufeli, lakini kinachoonekana wazi kabisa Azam hawatibu matatizo yao ambayo yanawasibu kila msimu. Kwa sababu tatizo kubwa ambalo Azam naliona kwa upande wao ni kushindwa kupata matokeo mfululizo kama ambavyo Simba na Yanga wanapata. Shida nyingine Azam ambao wanakutana nayo, wanashindwa kufanya yani kuwa wababe dhidi ya hizi timu unasema za daraja la kati. Azam akutana na Simba na Yanga unaona kuna shughuli. Tena hapo unaweza kagawana hata pointi. Lakini Azam anaweza kukutana na Kagera pale Kaitaba, kashangaa Kagera ameshinda 2-1. Lakini maana yake ni kwamba lakini Simba na Yanga wakienda Kaitaba wanaweza wakachukua alama 3, wakaenda kule Chunya wakachukua alama 3, wakaenda Liti wakachukua alama 3, wakaja Dar es Salaam wakachukua alama 3. Azam ulioni. Unamaanisha kwamba Azam ni timu kubwa ambayo haiogopi na timu za daraja la kati? Kuogopwa inaweza tukaikosea heshima. Wanaiogopa, lakini wao wenyewe wanashindwa kuwa wababe dhidi ya hizo timu za madaraja ya kati kama ambavyo tunaiona sifa za bingwa wa ligi kuu ambao ni Simba na Yanga wamekuwa wababe kweli kweli dhidi ya timu za madaraja ya kati. Hiyo ndio shida kubwa ya Azam.
wana wachezaji ambao wanaweza ukawatoa Azam ukawapeleka Simba na Yanga na wakaanza. Yaani sasa hivi Feitoto Simba na Yanga anaanza vizuri tu. Vizuri. Yule Fuente anaanza Simba na Yanga vizuri tu. James Akaminko Simba na Yanga anaanza vizuri tu. Wana rundo la wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba na Yanga. Lakini kwa nini wanashindwa wao kama wao kufanya vizuri kama ambavyo Simba na Yanga wanafanya? Wana matokeo mengine ya kushtua wanapokutana na hizo timu za daraja ya kati. Kwa hiyo huo mfululizo wa kupata matokeo mazuri dhidi ya timu za daraja ya kati ndio tatizo lao sugu ambalo limeshindwa kutatulika kwa miaka 9. Dickson, Azam tutengeneze huu mfano. Azam kwa mfano ikawa na msimu mzuri zaidi kwenye hizi timu ambazo tunaziita ni timu za chini za daraja la kati ambazo haziwezi kulinganishwa kwenye masuala mbalimbali, bajeti, usajili na ubora wa timu na hizi timu nyingine. Kwa mfano sasa hivi Singida ameingia, Azam, Simba na Yanga. Ikitokea kwa mfano Azam ikawa na msimu ambao itachukua alama zote kwenye hizi timu zote ambazo tunazifikiria kwamba zimekuwa zikimpatia shida Azam pia kuweza kufanya vizuri. Ikachukua alama zote, ikabaki na Simba na Yanga kwenye michezo yao minne, yani michezo miwili ya Simba, michezo miwili ya Yanga, ambapo takriban alama 12. Inaweza ikasaidia Azam kuleta pressure kubwa ya ubingwa kwenye ligi kuu. Kabisa, na wanaweza hata pia wakabeba ubingwa wenyewe kwa sababu tayari wanaweza kucheza mechi za Simba na Yanga vizuri na wanapata matokeo ya ushindi sare, wanaweza wakafanya hivyo. Lakini nafikiri kuporomoka kwa huu msimu kumechangiwa na mabadiliko ya kocha. Tazama idadi ya magoli 48 msimu uliopita, mpaka sasa walikuwa na idadi kubwa ya magoli. Magoli 20 ya Faisal, ya 21 ya Faisal huu msimu hayapo. Ni moja ya pigo kubwa ambalo Azam amepata huu msimu. Kwa sababu Faisal amepunguza kufunga magoli, of course anatoa assist, Sila anafunga, Saduni anafunga, lakini bado walikuwa wanahitaji mtu wa kuwafungia magoli kama ambao aliwafungia Faisal. Hiyo ilikuwa inaweza kaweka sehemu salama kwa sababu washambuliaji walioletwa hawajafunga kadi ambavyo ilikuwa inatakiwa. Hii inaweza kurudi kwenye masuala ya kiufundi ya coach, kumbadilisha coach, kwa sababu msimu uliopita aliweza coach Yusuf Dabo aliweza kumleta Faisal akafunga magoli mengi. Unapokuwa na mchezaji yoyote duniani, timu yoyote, mchezaji anakugarantia goli 20 kwenye msimamo wa ligi, utakuwa sehemu salama. Na ndio maana Azam msimu uliopita amemaliza wa pili. Yaani haikuwa ile kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari ulikuwa na garantia mchezaji atakupatia magoli. Sasa kwa huu msimu magoli yamegawanyika, unamkuta Faisal anafunga japo sio sana, magoli kama 4 hivi 5 kwenye ligi, idadi ndogo. GB Sila ambaye ndio top scorer na goli 8. Saduni naye anaingia anafunga goli, ana goli 7, bado hayatoshi. Sasa unarudi moja kwa moja kwa Azam. Kila msimu wanajaribu kuwa na matatizo ambayo yanashindwa kutatulika. Sio mentality, ni matatizo ya kiufundi ambayo sasa mwisho wa siku yanaweza kawa anahitaji upate mtu wa kuyatatua. Maybe sehemu ambapo unafanya scouting ya wachezaji, sehemu ambapo unanunua wachezaji mara kwa mara, acha kwenda kununua huko, nenda sehemu nyingine. Wameleta forward kutoka Colombia, acha kwenda Amerika Kusini, tafuta forward kutoka Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, inaweza kusaidia. Sasa shida ambayo Azam walionayo, kuna timu nyingi hata Ulaya zinayo. Unaweza ukatolea mfano Arsenal. Arsenal wameona shida gani kwenye ligi kuu ya England? Kwa sababu kila msimu wanakuwa bora kuzidi msimu mwingine, lakini wanapatwa na matatizo ambayo yani uwezo ukaelezea. Wanakuambia wanahitaji mshambuliaji. Kwa mfano wewe tukikubeba tukakupeleka pale, kitu gani cha kwanza utakachotibu ili kuweza kuleta huo ushindani ambao tunataka tuone hapa? Mwisho wa siku ni kuwa na wachezaji sahihi. Wachezaji waliopo wanatakiwa, yani kwa mfano kuwa na wachezaji zaidi ya wawili ambao wana quality kwenye sehemu moja inaweza kusaidia Azam, kwa sababu kutokuwa na mshambuliaji huu msimu ni loss kubwa sana wa kuwafungia magoli mengi. Yani hayo magoli ya Junior Branco na Sadun bado hawakutosha. Ndio maana nakwambia hawajafikia idadi ya magoli ambayo Faisal alifunga msimu uliopita. Na Faisal mwenyewe ameshindwa kufikia hata nusu ya magoli aliyofunga. Yani utarudi utaenda, lakini idadi ya magoli ambayo Faisal alifunga kwa msimu kiukweli anawaua. Mpira wa miguu Dickson umebadilika, na mpira wa miguu wa sasa hivi haumtegemei mshambuliaji pase. Yani na mifano mingi sana ambayo sasa hivi tunawasifu na kuwasema kwamba ni timu ya daraja la dunia, lakini wamtegemei mshambuliaji pase. PSG tumekuwa tunawazungumza kila kukicha. Sasa hivi ndio timu ambayo inaweza kukompiti na timu yoyote duniani. Lakini ukiniambia Ousmane Dembele ni mshambuliaji pase,
Na ndio hiyo shida nimekwambia. Kwa hiyo kilichotokea msimu wa mwaka jana ni lazima kiwe tofauti na msimu wa mwaka huu kwa sababu ya mabadiliko kwanza ya position ya Feitoto. Feitoto wa msimu wa mwaka jana alikuwa anacheza kama force number 9, namba 9 wa uongo. Msimu uliopita walikuwa na Jibril Sila, walikuwa na Kipe Junior. Hao wote walikuwa wanafunga na kuassist. Na ndio hayo magoli huu msimu yamekosekana. Umeona? Yeah. Kwa hiyo shida si tu kwenye upande wa mshambuliaji. Maana wao wamegusa eneo la magoli, wamemgusa mshambuliaji. Shida sio kina Seleli na Sorsardun. Shida ni mfumo wa timu kurahisisha hao wachezaji kufunga hayo magoli. Ndio shida ya kwanza. Ndio maana kuna taarifa za hapa na pale kwamba kuna mabadiliko ya benchi la ufundi yanaweza kutokea katika kosti cha Azam. Kwanza kuwa hawa watu ambao wako nyuma ya mwalimu wameona kwamba Rashid Tausi ni mwalimu mzuri ambaye tunaye, lakini hatoshi kuwafikisha hawa wachezaji ambao tulikuwa nao nchi ya ahadi. Kama ambavyo tulimuona Yusuf Dabo alikuwa hana mshambuliaji pase baada ya kuondoka Prince Dube, lakini timu ikaweza kufunga magoli mengi. Sasa ile kauli ambayo huwa inazungumzwa sana na wachambuzi, sijui kama na nyie huwa mnaizungumza, lakini mnavyoisikia kwamba hawa wachezaji wa Azam ukiwachukua hivi hivi walivyo ukawavalisha jezi za Simba au Yanga wanachukua ubingwa. Huu inamaanisha nini? Si ubora walionao. Ubora na pressure ya Simba na Yanga ni kubwa kuliko Azam. Yaani mara mwisho Azam kwa mabingwa msimu wa 2013. Lile kundi lote ndio lilienda Simba asilimia kubwa. Ndio golikipa Ishmanula, Erasto Nyoni, Pascal Iwawa, Kapombe. Ndio Simba wakawa mabingwa mara 4 mfululizo kwa kundi kubwa la wachezaji ambao walitoka Azam. Kwa bado naamini hata hii Azam ambayo sasa hivi tunaona nafasi ya 3, ukichukua Azam hiyo kaipeleka Kariakoo itakupatia kile ambacho haikupatii kiwa Chamazi. Kabisa. Ndio maana nikana kutajia wachezaji ambao wanaweza asilimia kubwa zaidi wengi wa Azam wanaweza kwenda kwenye kikosi cha Simba na Yanga na wakaanza. Kwa tatizo ni nini? Kwa sababu watu wanavyosema kuna ni pressure Simba na Yanga shinikizo. Azam napo pressure ipo. Haifanani na Simba. Wachezaji wanalipwa mishahara. Yaani pressure sio kulipwa mishahara. Sawa, pressure sio kulipwa mishahara. Tutazame hili la wewe ukifuatilia maoni yanaweza yakawa yanatoka kwa mashabiki kuliko hata kwa upande wa benchi la ufundi kwenye hizi klabu Simba na Yanga. Acha hili la Azam, tutazame mengine ambayo yanazungumzwa kwenye michezo ama tutakayoshuhudia. Ni timu zote 16 za ligi kuu ya NBC zikicheza kwa pamoja katika michezo ya raundi ya 29 lakini pia raundi ya 30. Lakini mchezo mmoja ambao utachezwa tarehe 25 ni mchezo ambao utakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ni kiporo. Huo utakuwa ni mchezo wa finali wa ligi kuu ya NBC. Ulishawahi kuona ligi kuu inakuwa na finali? Basi shuhudia tarehe 25. Takwimu nyingine tutaigusa Tabora United ambayo yenyewe ina michezo 28 katika nafasi ya 5, wamekusanya alama 37, ushindi katika michezo 10, lakini misare ambazo wameziokota ni sare 7. Wamepoteza michezo 11, mabao ya kufunga ni mabao 27, lakini mabao ya kufungwa ni 39. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 12. Nyuki wa Tabora hao walikuwa na msimu mzuri zaidi mwanzoni, mpaka wanawafunga Young Africans. Ilionekana ni miongoni mwa timu ambayo ilizungumzwa, na mpaka sasa hivi zinaweza zikawa ni miongoni mwa timu chache ambazo zilizungumzwa sana msimu 2024-2025 kwa kile ambacho walikifanya kwa kuigaragaza Young Africans katika dimba la Chamazi. Ulikuwa ni mchezo wa mwisho, Young Africans wanahama Chamazi wanaelekea KMC Complex, ndio? Sawa. Hawa Nyuki ukiwatazama jinsi ambavyo walianza, kile ambacho walikuwa nakifanya na baadaye kilichokuja kutokea mpaka sasa hivi, unaweza kusema nafasi ya 5 iliwastahili? Walikuwa wanaweza kufanya zaidi, lakini baada ya kuifunga Young Africans nafikiri walikuwa kwenye trend nzuri. Walienda unbeaten kama michezo 8 hivi. Walikuwa wapotezi mechi, lakini baadaye walilizika. Yaani unajua walikuwa na uhakika kwamba tushuki daraja. So nini kinafuata? Hapo ndio unarudi sasa kwenye mentality. Na msimu mikakati ya mwanzo wa msimu ni muhimu sana. Mimi ninataka Tabora huu msimu naamini walivyoanza walikuwa wanataka wabaki ligi kuu. Walianza taratibu, then baadaye mechi ya Yanga ikaenda kawaweka kwenye nafasi nzuri, wakaamini tuanza kupata matokeo. Azam waliwafunga, walienda walipambana kweli wakapata matokeo mazuri.
kuna muda alikuwa unaona wanaweza kaingia hata top 4. Lakini tazama sasa hivi goal difference walizofungwa. Magoli 12 hasi. Kwa timu ambayo ilianza msimu, kuna muda tulikuwa tunafikiria hizi kama hizo top 4 inakuonyesha kabisa walifika wakalizika. Waliona sisi hatushuki daraja kwa tucheze kawaida. Ile hali ya kupambana watu kusijui kufanya motisha za wachezaji, watu kwa mshana, hicho kitu kikapungua. Kwa hiyo nafikiri kwao hiyo nafasi ni nzuri mno waliopo. Nisidhani kama kuna kitu cha ziada zaidi. Tatizo alikuwa kwenye upande wa hamasa. Tatizo ni mabadiliko ya benchi la ufundi ambalo ilitokea katikati mwa msimu. Kuondoka kwa Makiadi? Alafu kuja kwa yule Genesis Mang'ombe. Pale shida ndio ikaanzia. Kwa sababu tayari Anicet Makiadi alishakuwa na ramani ya Tabora. Akilala akiamka anamjua Ofen Chikola anaweza akafanya mambo mazuri uwanjani. Anaweza kumtumia kushoto na kulia na bado timu ikaweza kupata matokeo. Akilala akiamka alikuwa na Yakubu Sonye. Akilala akiamka na Makambo ambaye anaweza kumtumia vizuri kabisa katika mipira ya juu, na tukaona magoli yanatokea kwa upande wa Makambo. Lakini baada ya Anicet kuondoka, baada ya kuja Genesis ambaye pia naye ashaondoka, nini ambacho tulikuwa tunaona kwa hao wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kuwa bora chini ya Anicet Makiadi? Tukaona wameflop kwa pamoja. Hauoni ile Tabora ambayo inaweza kushambulia vizuri na kufunga, na hauoni ile Tabora ambayo inaweza kuzuia pindi aposhambulia. Kwa hiyo matatizo yakawa kwenye maboksi yote. Tabora ni kama Tabora walifanya biashara yao mapema kwamba tutafute alama ambazo zitatuweka kwenye nafasi nzuri, sio kucheza playoff, sio kushuka daraja, alafu tutulie. Na ndicho walichokifanya. Huu mwenendo ambao Tabora iliuonesha mwishoni mwa kwenye mechi hizi za mwisho ambao ulienda pia kuwapatia watu mashaka Tabora ile ambayo tulijua mbona sio hii ambayo tunaiona ikiwa inacheza. Ni mwenendo ambao umeipelekea Tabora kupungua kupungua heshima yake kwenye ligi, au ni kwa sababu pia timu ambazo zipo chini zimeendelea kuonesha upinzani mkubwa ama ushindani dhidi ya timu ambazo zilikuwa juu? Miongoni ni Tabora ambayo na yenyewe imekutana na wakati mgumu. Mangasole, kama timu nyingine zingekuwa bora zaidi kwa maana ya ukimwondoa Tabora pale kwenye nafasi yake, zingekuwa bora zaidi hizi timu nyingine za chini. Sasa hivi Tabora asingekuwa katika nafasi ya 5. Angeshuka zaidi. Kwa sababu wamekaa hapo kwa muda mrefu, lakini bado walikuwa wanapata matokeo mabaya. Kwa hiyo hizi timu nyingine ukiondoa Tabora na Singida na Azam na Simba ambao wanaonekana kuwa na mfululizo mzuri wa matokeo yao, JKT, Dodoma, Mashujaa, KMC, Coastal na Mungo Pamba, wote walikuwa wanapata matokeo ambayo yanafanana na Tabora. Ndio maana tunamwona Tabora na alama zake 37 amedumu hapo kwa muda mrefu zaidi kuliko hata hizi timu nyingine ambazo zingeweza kupambana na kupata matokeo mazuri, zingeweza kumtoa Tabora katika hiyo nafasi. Sawa, nyuki wa Tabora hao na kile ambacho walikifanya. Dickson, kuondoka kwa Anicet Makiadi ni moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inatolewa inafichwa. Sikujua idara ya habari ya Tabora ilikuwa na tatizo gani, kwa sababu hata kwa kocha mwingine huyu ambaye alikuja kumbeba na wenyewe hali yake ya kuondoka ama kuingiza kocha mpya na kutangaza bana huyu tumeachana naye, ilikuwa ni shida. Na moja kati ya shida ambayo pia mimi naendelea kuiona kwenye ligi kuu ni baadhi ya timu idara zake za habari, pindi ambapo timu zinakuwa zinaingia kwenye sintofahamu, zinashindwa kuweka wazi kwamba huyu kocha tumeachana naye, hiki tumeachana nacho. Kuna vitu ambavyo vinafichwa kama ni haramu hivi, lakini kumbe ni mpira. Mpira ni publicity. Sasa unapoficha, nafikiri mwisho wa siku unakuja kukumbuka, kwa sababu yani hiyo habari tutajua tu mwisho wa siku nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa Tabora kama nilivyokuambia, of course Makiadi kuondoka kuna sababu kubwa sana, timu ilichangia kushuka. Lakini hata angibaki, sidhani kama Tabora angekuwa bado wanapata matokeo ya muendelezo, kwa sababu hii timu Makambo, Chikola, kuna muda lazima kwenye msimu wa viwango vingishuka. Kwenye dirisha dogo la usajili waliongeza wachezaji wa kuwasaidia. Hakuna wachezaji wa kuletwa wengi wa kusema hapa tunataka tupushi. Yani walilizika na matokeo ambayo walikuwa wameshapata kwenye msimamo, hatushuki daraja, hatuchezi playoff. Tayari tumelizika. Sasa sababu gani ambazo walitumia kumfukuza Makiadi? Kwamba walikuwa wanataka top 4. Ndiye alikuwa mtu sahihi wa kuwapeleka kwenye top 4. Kuleta kocha mwingine na maana wewe umelizika na matokeo mengine ambayo umeshayapata. Kwa hiyo kwa Tabora nafikiri ni kama tulivyozungumza issue ya Ken Gold.
Mpira wa kisasa unataka kufanikiwa, unatakiwa ufuate misingi yote ambazo timu kubwa zinafanya. Sawa. Yaani sio lazima uwe Simba, sio lazima uwe Yanga. Unaweza kuwa Tabora na staili yako ya uendeshaji wa timu na bado ukafanikiwa kupata matokeo mazuri. Tukimbizane na taarifa nyingine, kuangalia timu baadhi ambazo na zenyewe zipo kwenye ligi kuu ya NBC. Dodoma Jiji hawa tu waguse kidogo, hawa wali Mazabibu, mechi ambazo wamecheza ni mechi 28 wakiwa kwenye nafasi ya 7 alama 34 wamezikusanya. Ushindi ni katika michezo 9, sare ni 7, lakini wamepoteza katika michezo 12. Mabao ya kufunga na kufungwa tofauti ni hasi 12, lakini mabao ambayo yamefunga ni mabao 30 na wamefungwa mabao 40, na mabao ambayo wamefunga ni 30 lakini wamefungwa mabao 42. Dodoma Jiji hawa chini ya kocha Mek Maxime miongoni mwa makocha ambao mpaka sasa hivi wanasalia tangu wameanza na timu, ukimtoa Fadlu Davis pamoja na kocha mwingine ni nani? Ni wao. Ni Fadlu Davis pamoja na hamna kocha JKT na Ahmad Ali, kwa maana makocha watatu pekee. Mek Maxime kile ambacho alikuwa anakifanya alipoifikisha Dodoma ni sehemu sahihi, ni sehemu nzuri. Nafasi ya 7 wako poa. Tazama mazingira ya Dodoma kwenye eneo lao la ulinzi lilikuwa linavuja kweli. Ukitaja timu 5 ambazo zimefungwa magoli mengi, Dodoma unahitaji mabao 42. Ni mabao mengi sana kwa upande wa msimu mmoja. Lakini mimi binafsi nishajiondoka katika watu ambao wanaelezea timu kwamba inazuia kwa kutegemea walinzi pase. Maana yake mimi hapa naamini timu kuzuia si walinzi wale ambao wanakaa karibia na lango au karibia na golikipa. Timu inalinda kwa wachezaji wote 11. Kila mchezaji ana wajibu wa kuipa ulinzi timu yake, kuanzia safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo na safu ya ulinzi. Timu kwa ujumla. Kwa hiyo inaweza kuwa shida ya kwanza ambayo imesababisha au imepelekea Dodoma Jiji kuruhusu wavu wake kuguswa mara nyingi, mara 42, ni kwa sababu ya staili yao ya uchezaji. Staili yao ya uchezaji ilikuwa very open, ilikuwa wazi sana kwa ruhusu wapinzani wanapokuja kugonga hodi kwa golikipa wao na kukuta mlango asilimia kubwa uko wazi. Kama mabao 42 yamefungwa, maana yake kulikuwa na nafasi nyingi sana zilitengenezwa katika eneo lao la ulinzi. Yaani hiyo ndio ishara mojawapo ambayo inaweza kukuonyesha, kwa sababu golikipa naye pia ana nafasi yake, alifanya save. Kuna wakati labda mpira igonga mwamba, kuna wakati kuna nafasi za wazi labda mchezaji naye alipiga nje, lakini bado unaiweka katika timu ambayo imeruhusu wavu wake kuguswa mara nyingi. Kwa hiyo tunamsifu Mek Maxime, lakini tunaitazama dosari ya Dodoma katika eneo zima la mpango kazi wao ulikuwa wazi sana katika kufunga. Dickson, timu aina Tabora ni aina Dodoma ni zile timu ambazo kwenye ligi zipo, hamna kitu ambacho wanakihitaji wenyewe, wanachotakiwa ni kusalia kwenye ligi. Aina hiyo ya timu na ni maisha magumu sana kwa kwenye ligi, afu yani uwe upo tu, lakini credit tutampatia Maxime kwa sababu namna anavyocheza, anacheza mpira ambao kwa makocha wengine wao wanaogopa, lakini yeye haogopi kucheza huo mpira. Anaamini kwenye mpira wake, na ndio maana unaona pia idadi yake ya magoli sio mbaya sana, magoli 30. Ina maana kama angekuwa na wachezaji wengine wazuri kwenye kufunga, naye anatengeneza nafasi, japo anafungwa naye anafunga. Lakini kwa Dodoma nafasi ya 7 ni matokeo mazuri kwao kwenye msimu. Yaani msimu ulivyoanza, especially baada ya mechi ya Young Africans, nilisi na wenyewe ya kule Dodoma namna walivyofungwa, nilisi na wenyewe wanaweza kuwa kwenye hatari ya kushuka daraja. Lakini tazama wakiwa wanakutana na timu ambazo ni size yao, Dodoma Jiji ni timu nzuri. Kwa hiyo kwa Mek Maxime, fair play kwake, amefanya kazi nzuri mpaka sasa. Sawa, Mek Maxime kwake amefanya kazi nzuri zaidi, anayezungumza Dickson Majaliwa. Wakati tukitazama takwimu za Dodoma Jiji jinsi ambavyo zilivyo baada ya michezo yake 28 ambayo amecheza kwenye ligi kuu ya NBC, ni kitu gani ambacho kitaenda kujiri kwenye michezo yake miwili ambayo wamesalia nayo mkononi? Mmoja kati ya michezo hiyo ni mchezo dhidi ya Young Africans ambao watapambana nao Young Africans wakiwa nyumbani. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Tunazungumza nawe kutoka Tabata TT Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Azam TV. Tunakushusha kidogo alafu tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Saa kamili bado unaendelea kutazama kipindi cha Viwanjani, ikiwa ni June 17 ambapo tunakutana hapa kujadili taarifa za michezo kwa kina zaidi. Tunaangalia kwenye soka letu, taarifa zaidi zilikuwa imejikita kwenye timu zote za ligi kuu ya NBC ambazo kesho zitakuwa zinashuka dimbani
kuweza kutafuta alama 3, alama 1 ama nyingine, kutafuta kipigo, kwa sababu kila mtu atakuwa anajitafutia kila anachokitaka kutokana na mpango wa timu utakavyokuwa kwenye dakika zote 90 za mitanange hiyo. Tukao tukitazama takwimu za timu moja moja, na sasa hivi tunaenda pale Singida Black Stars ambao na wenyewe wana mengi ya kutuonesha kwenye michezo yao 28 ambao wamecheza vitu gani ambavyo wamevifanya. Ni kwenye nafasi ya 4, michezo 28 ambayo wamecheza, alama ambazo wamekusanya na 52. Ushindi ni katika michezo 16, sare michezo 5, wamepoteza michezo 7. Mabao ya kufunga ni 40, lakini mabao ya kufungwa ni 22. Tofauti ya magoli hayo ya kufunga na kufungwa ni magoli 18. Hapa yupo Dickson Najaliwa pamoja na Deotraf Kiungai ambao tunaangalia takwimu hizi kwa ujumla zina maana ipi kwa Singida Black Stars wakati wakiwa wamesalia na michezo miwili pekee kuweza kumaliza ligi kuu ya NBC 2024-2025. Black Stars wazao kubadilika, wanabadilika kadri ambavyo wenyewe wanahitaji. Tunaizungumza timu ambayo ina wachezaji wengi sana kwenye ligi kuu ya NBC. Ukitaja timu yenye wachezaji, rundo la wachezaji, basi Singida Black Stars na wachezaji nao. Wachezaji kutoka maeneo mbalimbali, wengine wapo kwa mkopo, wengi sana. Aina ya usajili ambao Black Stars imekuwa ikifanya ni usajili ule ambao umesikia kwamba labda mchezaji fulani anahusishwa na Simba, mchezaji fulani anahusishwa na Azam, mchezaji fulani anahusishwa na Young Africans. Black Stars wenyewe wanaenda moja kwa moja anachukua, wanaweka mfukoni. Mnaendelea kuzungumza. Ilistahili kugombania ubingwa, achana na hapa ilipo kwa nafasi ya 4 kabisa. Kama imeweza kugombania wachezaji na Simba na awe Yanga, timu zingine za Afrika pia wachezaji zilikuwa zinawataka, lakini Singida Black Stars anaenda anawachukua. Ametoa wachezaji Ivory Coast, Jonathan Soa wanakuambia is African world class striker. Ametoa mchezaji Sudan Al Hilal Poku. Yani hao wote yenyewe nguvu ya kwenda kuwaleta. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kufanya bora sana kuliko hapo walipofanya. Wameshindwa na kitu gani? Na of course kuna masuala ya kiufundi ambayo hayo nafikiri alichangia. Yani mwisho wa siku utarudi kwenye masuala ya kiufundi. Kubadilisha coach Patrick Ausems, alikuwa ameanza msimu vizuri sana na wangekuwa labda kwenye nafasi nzuri. Kwenye namba zao za magoli, kama wasingekuwa na Jonathan Soa angekuwa kwenye nafasi mbaya sana. Wamefunga magoli 40. Soa amefunga karibia robo ya magoli ambayo amefunga. Ukichukua na ya Elvis Rupia, goli alizofunga 10, wachezaji wawili wamefunga magoli nusu ya timu. Hiyo ni hatari kwa timu ambayo inataka ubingwa. Kwa moja namna ambayo Patrick Ausems alikuwa anaanza, alikuwa na idea ya kwamba tunaweza tukashindania ubingwa. Alikuwa anatengeneza timu ambayo Maarufu Chake anaweza akafunga, Kayeke anaweza akafunga, sijui Josephat Bada anaweza akafunga, lakini baadaye Elvis Rupia kiwango chake kikashuka. Bahati nzuri ni kwamba Swali kuwepo amemleta. Hiyo ndio ilienda kuokoa msimu wao, kwa sababu Swali amefunga magoli for fun kwenye raundi ya pili. Yani amekuja dirisha dogo lakini kafunga idadi ya magoli mengi. Hiyo ndio ilienda kukomboa msimu wa Singida Black Stars, kwa sababu baada ya kufanya mabadiliko ingekuwa ni ngumu kwa kocha mwingine kuja na hicho kikosi akafanya nacho kazi kwa namna Ausems alikuwa anafanya nacho kazi. Kwa hiyo nafikiri Singida Black Stars kuna hayo makosa ambayo wamefanya kiufundi, lakini wachezaji waliopo kiukweli walikuwa wanastahili kugombania ubingwa. Sasa the trophy tunaishuhudia Yanga na Simba ambao walikuwa kwenye mbio moja, baadaye wenyewe wakabaki wawili kwenye nafasi hizi za juu mbili, moja na mbili. Lakini hapa 3 na 4 pia ikatengenezwa ligi kuu nyingine ambayo ilikuwa ni Azam dhidi ya Singida Black Stars. Sijui wamechoropoka vipi Azam wakajikuta wamepiga hatua kubwa zaidi ya Singida Black Stars. Ni ligi mbili zilikuwa ni tofauti. Baada ya Azam kukimbizana na Simba na Yanga kuona kwamba hafiki kule juu, akabaki na malengo yake walau amalize kwa nafasi 3 za juu. Singida Black Stars hawa ambao umewaona, ukiangalia kiwango chao mpaka sasa hivi katika michezo ambayo wamecheza, ukifananisha na timu ambayo walikuwa na bato nayo kwenye hizo nafasi za juu au wao bado wanaendelea kubato nayo kwa maana ya Azam, unaona ni timu mbili tofauti, ama unaona Singida Black Stars ikiwa ina taswira tofauti na Azam ambao walikuwa wanapambana nayo ama ambao wanaendelea kupambana? Azam imekuwa hapo kwa miaka mingi. Azam ina bato na Simba na Yanga kwa miaka mingi. Sio mwaka wa kwanza au sio msimu wa kwanza. Bila kuwakosea heshima au kuwakosea adabu. Azam huwezi kuwafananisha hata kidogo na Singida Black Star. Huwezi.
kwa sababu Singida Black Star ni timu mpya. Hapo hatuheshimu mpira au? Ukianza kumweka pamoja na Azam, maana yake utakuwa uheshimu mpira. Kwa nini? Singida Black Star unabidi uweke pamoja na timu ambazo zinachipukia, timu ambazo mpya, kwa sababu utaweza kumbebesha mzigo ambao msimu ujao unaweza ukajijibu mwenyewe. Tunafahamu timu nyingi ambazo zimejitokeza katika historia ya ligi kuu yetu hii ya Tanzania, baadaye zinakuja kufa taratibu na kuondoka. Singida wako tofauti kidogo. So timu ya kwanza Singida Black Star. Black Timu Star ya kwanza, lakini kwa misha wanazofanya na tayari ni moja ya timu zina viwanja vyao. Nafikiri una uwezo ukaleta wachezaji ambao viwango vya Afrika afu msimu ujao uporomoke ghafla. Kwa mfano the Traffic umesema kwamba kwa Azam na Singida hauwezi kuifananisha. Huwezi hata kuweka kundi moja. Kuiweka kundi moja. Yaani Azam unaweka kundi moja na Simba na Yanga. Timu zinaweka kwenye makundi kulingana na kitu gani? Uwekezaji. Jambo la kwanza. Hawajafanya Singida. Tunazungumza msimu mmoja. Singida Black Star. Lakini Azam unazungumza misimu takribani 10. Wanafanya huo uwekezaji. Kwa hiyo ili uweze kuweka kundi moja, tuwape subra misimu 5, alafu ndio uweze kuweka kundi moja na Azam. Jinsi wewe ulivyoanza kutembea na mtoto ambaye atazaliwa mwaka huu atakavyoanza kutembea, mtaanza kutembea kwa mfanano. Lakini wote mtakuwa mnatembea. Hauoni kwamba Singida inaingia katikati hapa kuleta hiyo challenge? Inaleta challenge, lakini hauwezi kuweka kundi moja. Yaani kuleta challenge sio timu ya kwanza Singida Black Star kuleta challenge. KMC, Namungo, Coastal washaleta challenge mbele ya Azam. Sawa. Lakini wako wapi hao? Namungo yuko wapi? Namungo ndio timu Azam hajawahi kufika makundi. Namungo washafika makundi. Unaweza ukaweka kundi moja na Azam. Usajili ambao wameufanya Singida Black Stars ndio unakuja kutupatia picha ya kile ambacho kwa msimu huu, kwa msimu huu. Kwa usajili ambao wamefanya Singida Black Star, unaweza kuweka kundi moja na Simba, unaweza kuweka kundi moja na Yanga, unaweza kuweka kundi moja na Azam. Kwa msimu huu, kwa usajili wao waliofanya. Ukisema kwa msimu huu, Singida Black Stars ni ya msimu huu. Huko kwingine ilikuwa ni timu nyingine. Kwa msimu huu tunazungumza Singida Black Stars ambayo ukienda kwenye orodha, kwenye rekodi zake, ikikwambia sisi ni Singida Black Stars, wataanza kuhesabia kwa msimu huu kile ambacho wamefanya. Hauoni kama ni hatua nzuri ambayo Singida Black Stars wanaipiga? Wameanza nayo. Kwa hatua naweza ngasema ni nzuri na ni kubwa sana. Yaani hatua ya kubato na Simba na Yanga na Azam ni hatua nzuri sana. Lakini kwa muendelezo na kuwaweka katika level moja, unahitaji consistency, unahitaji mfululizo. Sawa. Wanafanana vikosi hao wawili ambao wanafukuzana kwenye nafasi ya 3 na 4, Azam na Singida, wanafanana vikosi. Of course. Yaani daraja la wachezaji wa Singida Black Star na daraja la wachezaji wa Azam halijapishana sana kusema mchezaji wa Azam wachezaji wa Singida hawezi kucheza katika kosi cha Azam. Soa peke yake ana magoli mengi kuliko mshambuliaji yoyote wa Azam. Tena kaingia dirisha dogo la usajili. Nitasema vipi kwamba Singida Black Star hawana wachezaji wazuri? Takuwa siangalii mpira mimi. Hapo sasa umeanza kuheshimu mpira sasa. Yaani mimi naheshimu mpira, lakini kuwaweka Singida Black Star kundi moja na Azam ni kuwakosea heshima Azam. Sawa. Turudi kutazama mchezo mwingine ama timu nyingine ambayo itakuwa inashuka dimbani ni sambamba na Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo kutoka Kigoma. Hawa wazee wa Calculator msimu uliopita walikuwa na kikokoto chao ambacho kilikuwa kinaeleza jinsi gani ambavyo watapata alama ili wasishuke daraja. Wamecheza michezo 28, nafasi ya 8, lakini wana alama 33. Ushindi ni michezo 8 na sare wana sare 9, wamepoteza michezo 11, mabao ya kufunga ni 28, mabao ya kufungwa ni mabao 32. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni magoli 4. Naona 8 imetamba sana. Nafasi ya 8, ushindi katika michezo 8, mechi 28, magoli ya kufunga 28. Kuna vitu ambavyo wanavifanya Mashujaa za mapigo na mwendo vinafurahisha. Ukitaja hizi timu za taasisi za ulinzi ama vyombo vya ulinzi kwa maana Mashujaa, JKT Tanzania pamoja na nani mwingine? Tanzania Prisons. Walau JKT Tanzania na Mashujaa unaona ni timu ambazo kidogo ziko tofauti na mwenzao kwa maana Tanzania Prisons kwenye msimu huu.
alama 33 ambazo wamekusanya, japo sio nyingi. Kama timu nyingine zingekuwa pia na wakati mzuri kwenye ligi, pengine hizi alama 33 zingewaweka kwenye wakati mgumu. Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo wamekuja kuichangamsha Kigoma, wamekuja kuichangamsha ligi kuu ya NBC. Na Kigoma ukienda ni sehemu ngumu. Mpaka sasa moja ya makocha ambao kiukweli waliniumiza kufukuzwa alikuwa ni kocha wao. Baresi. Na yani kwa namna nyingi nilikuwa sio ni haja ya kumfukuza Baresi kwa sababu timu, hebu angalia tofauti ya magoli ya kufungwa. Moja ya kitu alichotengeneza ilikuwa ni msingi wa defense nzuri. Na ambao ulikuwa ukienda Kigoma kushinda ulikuwa unatakiwa kufanya kazi kama Simba ambavyo alishinda goli ya dakika za mwisho kweli. Steven Mkwala anapiga cross, lakini kwa namna nyingi Mashujaa ni moja ya timu ambazo ni shindani. Sehemu yoyote tunapoenda ni timu ambayo inacheza kiushindani. Lakini sasa namna ya ku-maintain hizi timu kwenye kupata matokeo, unajua kitu kimoja ambacho lazima hizi timu zijue, kwa timu zenyewe hizi za kati haziwezi zikapata matokeo mfululizo ya ushindi. Na ndio maana umezungumza kama kungekuwa kuna timu nyingine kwenye ligi kuu ambazo zinafanya vizuri, angekuwa labda hata nafasi ya mwisho. Lakini ndio hiyo sasa bahati, unakuta timu zote ziko kwenye viwango sawa na Mashujaa. Sasa unamfukuza coach kwa misingi ipi? Kwamba unatakiwa ufanye bora kuzidi fulani. Mashujaa nafasi waliopo kwa msimu ulivyoanza na sasa hivi sio nafasi mbaya, lakini sasa matokeo kupata mfululizo. Hali yao ya Mashujaa haina tofauti mno sana na JKT. Ambao JKT unaweza ukarudi ukasema wana msimu mzuri na wamestick na coach wao mpaka sasa hivi. Mashujaa wenyewe ambao waliona kuna muda msimu wao unaenda kucorrupt, walimfukuza coach. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna muda unaweza ukafikiria ukaona makocha watendewe haki, especially kwa Mashujaa ambao walianza kwa nguvu, walikuwa wanahitaji kuboresha kikosi. Kwa sababu dirisha dogo linapokuja na aina ya mpira waliokuwa wanacheza wa nguvu, wa kujilinda muda wote, walikuwa wanahitaji reinforcement ya wachezaji hata 2-3 wa ulinzi, lakini hawakufanya hivyo. Bahati mbaya timu ilikuwa inaona kuna mechi, wachezaji wana lose focus. Baada ya kumleta kocha mpya ni Mbwana Makata. Baada ya kuja kwa Mbwana Makata, unaiona Mashujaa ambayo ilibadilika kutoka kwenye mikono ya Bares? Ni style ya uchezaji walitoka. Nafikiri wachezaji kwa Bares walikuwa wana workload kubwa ambao walikuwa wanafanya, ambao mwisho wa siku ilifika sehemu akaanza kuchoka. Kwa hiyo alihitaji wachezaji wengine. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuwapunguzia hiyo pressure sasa hivi wacheze, kwa sababu sidhani kama watashuka daraja na sidhani kama watakuwa kwenye nafasi ya playoff. Kwa hiyo waoni wakicheza kwenye ile intensity ambayo walikuwa wakicheza chini ya Bares. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka sasa hivi naamini Bares alikuwa anastahili kwa coach wao. Sawa, tutazame taarifa nyingine ambayo inahusu KMC. Wazee wa uwanja hawa wana uwanja ambao wanautumia wao na vigogo, lakini hali yao kwenye uwanja wao kidogo, uwanja huo unatumia vizuri zaidi na waliowapangishia kuliko jinsi ambavyo wao wanautumia. Mechi 28 wamecheza nafasi ya 9, alama 33, ushindi ni michezo 9, sare ni michezo 6, wamepoteza michezo 13, lakini magoli ya kufunga ni magoli 24, wamefungwa magoli 41. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 17. KMC Kino Boys hao baada ya kuwa na msimu, walianza msimu na wenyewe vizuri, wakaanza pangua kwa kocha kutoka Yesu nini, mambo yakaenda hivyo. KMC ambao waliwahi kwenda mpaka kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Tumekuwa tukiona tabia za timu zinazofanya hivyo zikirudi zinakuwa ziko hoi, na Mungu alienda wakarudi hoi. KMC na wenyewe kuna nini Tibwa hoi, Costi hoi, biashara shuka daraja kabisa. Biashara anarudi anakuambia nishikie viatu. Unampokea mgeni akiwa anarudi nyumbani anakuambia amevua viatu nishikie viatu. Yaani timu nyingi zilikuwa zimerudi ziko hoi. Kile ambacho KMC ilianza kukifanya wakati ule anashiriki kombe la shirikisho, ilionekana ni moja kati ya timu pengine ambayo inaweza ikaiambia Afrika kwamba ukiachana na Simba, ukiachana na Azam, ukiachana na Yanga, kuna timu nyingine ambazo zipo Tanzania. Mmoja wapo ni KMC. Haikuwa hivyo. KMC imeendelea kuwa ni timu ambayo inaweza ikakupatia mpira mzuri, lakini haiwezi kukufanya ukaamini kwamba ni timu ambayo inaweza kaleta ushindani kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Sasa hivi hapo kwenye nafasi ya 9. Pengine ni bahati pia kubwa kwa upande wa KMC kushika hiyo nafasi ya 9. Tena bahati. Walikuwa wanaweza kushuka daraja. Bahati kubwa sana. Okay. Kwa kufungwa mabao 42. 41. Wamefunga magoli 24 kwenye mechi 28. Ni wastani wa timu ambazo zimeshuka daraja. Wastani wa timu ambazo zimeshuka daraja mpaka sasa hivi Kagera
lakini Gold ni timu ambazo nazo pia zimefungwa huo wastani wa magoli ya 40 kwenda juu. Fountain Gate ipo katika sehemu kucheza playoff, na pia amefungwa idadi ya magoli ya kufanana na KMC. Licha Fountain Gate amefungwa 50, lakini ndio hizo rate hizo huo wastani. Kwa KMC kuwa nafasi ya 9, wanaweza wakawa wanaangalia na wakasema hii ni bahati iliyoje kwa takwimu ambazo tumeweza ku wamecheza playoff. Walikuwa kwenye playoff ni msimu juzi. Bila shaka. Hii timu ambayo tunaamini kwamba ujue timu nyingi ambazo zinakuwa zinatokea eneo hili ama Dar es Salaam ukanda huu hasa kwa Dar es Salaam zinakuwa pia zinatengeneza ushindani mkubwa pia kwa timu ambazo zinakuja kucheza Dar es Salaam. KMC wanashindwa kufanikiwa wapi? Licha kwamba wana rasilimali watu, kwa maana hiyo wanaweza pia wakatafuta vyanzo vya kuweza kuwasaidia kupiga hatua kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo usajili, bajeti ya timu na mambo mengine kama hayo. Walifanya mabadiliko ya makocha na ni timu ambayo pia inaweza ikawa na makocha wakubwa. Ilishawahi kuwa na kocha ambaye sasa hivi yupo Police Kenya na amepatia ubingwa Police Kenya kwa maana Etienne Ndairagije, na akajaribu kuitengeneza kuwa timu tofauti na timu za ligi kuu. Kuna kitu ambacho kinakosekana KMC. Nafikiri ni uendeshaji, na umezungumzia pia Ndairagije, kuna Morin ambaye yuko Yanga kama assistant coach, ambaye nafikiri bado ndo anacheza mpira wake. Sasa KMC ukicheza nayo, yani wewe ukiwa timu kubwa ukishindwa kuwafunga idadi ya magoli kuanzia 3, basi wewe kiukweli hiyo mechi, kwa sababu anakuruhusu utengeneze nafasi za kutosha. Hiyo ni moja ya kitu ambacho unaona magoli yaliyofungwa sio ya bahati mbaya. Magoli 41 ni mengi, lakini ni uendeshaji wa timu. Nini timu inataka mwanzoni mwa msimu? Hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Simba na Yanga na Azam, msimu ukiwa unaanza kila timu itakwambia malengo yake. Nataka ubingwa, nataka tumalize kwenye top 2, tunataka tumalize kwenye top 4 tuende kwenye shirikisho. Rudi kwenye hizo timu. Nini unataka? Kwa sababu kila timu haiwezi kuendeshwa bila malengo. Yaani uwezo kwa kwenye ligi tu unataka kushiriki ligi, maybe upate pesa ambazo unapatiwa na mdhamini, maisha yaendelee. Okay. Yaani kila msimu utakuwa unafanya hivyo, na mwisho wa siku wamecheza playoff mwaka juzi. Nimekumbuka. Mwaka juzi hawakucheza playoff, walimaliza msimu kwa kucheza na Mbeya City uwanja wa Nelson Mandela Rukwa. Wakamfunga Mbeya City. Mbeya City ndo akaenda kucheza playoff dhidi ya Mashujaa, Mashujaa akamtoa. Kwa hiyo walikuwa kwenye nafasi mbaya ya kucheza playoff, lakini mchezo wa mwisho ambao walimfunga Mbeya City ndio uliwapatia nafasi ya wenyewe kubaki, lakini Mbeya City akaenda kwenye kampeni yake ya playoff na akashuka daraja. Kwa hiyo KMC hapa walipo, inawezekana msimu juzi ambao walikuwa nao haukuwa ni mzuri sana mpaka kwenye mechi za mwisho, lakini huu nafasi ya 9 ambayo tunaona KMC wapo, pengine wakaendelea kujijenga vizuri. Ni miongoni mwa timu ambazo pia zinavutia makocha wengi kufanya nao kazi, lakini kutokana labda pia na muundo wa timu, jinsi ambavyo timu zimejizatiti kuweza kutekeleza kile ambacho kocha anakihitaji. Tutazame mengine ni kuhusu Coastal Union hawa ambao ni miongoni mwa timu ambazo zilishiriki michuano ya kombe la shirikisho wakicheza dhidi ya Bravo de Maquins ya Angola. Michezo miwili tu ikatosha kumaliza safari ya Coastal Union baada ya kuondoshwa katika mashindano hayo. Wapo kwenye nafasi ya 10 katika michezo 28 ambayo wamecheza Coastal Union, wakikusanya alama 31. Ushindi ni michezo 7, sare michezo 10. Kupoteza ni michezo 11 ambayo wameipoteza, lakini mabao ya kufunga ni mabao 24. Wamefungwa mabao 30. Tofauti ya magoli hayo ya kufunga na kufungwa ni hasi 6. Tunajadili mwenendo wa timu nyingi ambazo zinakuwa zinacheza mashindano ya kimataifa. Coastal Union wakati wanatoka kucheza mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho ndo wanamuondoa David Ouma. Walikasirika. Ambe ndiye aliwapeleka. Alishindwa kutimiza malengo. Ndio sababu ya wazi kabisa ambayo inaonekana. Kwa mpaka uelezewe. Walishindwa kutimiza malengo. Kocha alishindwa kutimiza malengo. Walikuwa na malengo wakati wanampa kazi ya kushiriki ya kuwafunga. Ukishafika unawekewa malengo ya kuwafunga Bravo de Maquins, kufika labda hatua ya makundi. Unawekewa malengo. Kwa hiyo club au kama taasisi inaweza kuwa malengo mwanzoni mwa msimu yakawa hayapo. Lakini ukiyapata unawekewa. Ambayo kama wangiwatoa Bravo walikuwa wanacheza na Simba. Angalau ungefungwa na Simba ungekuwa na sababu. Walivyotoka kwenye kombe la shirikisho wakaja kwenye ligi kuu, hali bado haikuendelea kuwa nzuri. Inaonekana bado kuna kitu ambacho kilikuwa kinawatafuna ambacho sio kile ambacho kilimuondoa David Ouma. Wachezaji wengi ambao waliperform msimu ambao
tuliona Coastal wanashika nafasi 4 za juu. Baada ya msimu kuanza huu mpya waliflop. Tunaanza na golikipa Lema Tampi. Lema Tampi msimu uliopita Alishinda Golden the Glove, best goalkeeper katika ligi yetu. Clean sheet, namna ambavyo alikuwa analiweka lango salama na kuwapa hali ya kujiamini wachezaji ambao anawatazama. Naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakuanza vizuri na Coastal. Zikawa sababu nyingi za mkataba, akapata mkataba, lakini kiwango chake sio kile ambacho tulikiona msimu uliopita. Kwa sababu moja wapo ya Coastal hii ambayo tuliiona inaanza kusuasua mapema kabisa kwa msimu. Wale wachezaji ambao waliperform msimu uliopita walivyoanza msimu huu kulikuwa na sababu nyingi, wengine hawakuanza na timu, wengine waliondoka, wengine waliflop. Unamzungumza center back ambaye alihusishwa na klabu ya Simba, Lame Kilawi. Ukizungumza partnership ambayo alikuwa anatengeneza katika eneo la ulinzi, unamtaja Lame Kilawi. Lakini ya kwanza na Coastal alikuwa na safari zake za kwenda kucheza karibia mwezi mzima. Za kwenda nje. Maana ilishindikana Simba, taarifa ambazo kwa tunaziona, akaenda nje na nje pia akashindikana, akarudi Coastal na Simba alimtangaza kabisa. Imagine. Kwa hiyo ukiangalia scenario ya Coastal, sababu ya kwanza kabisa mimi nikasema kuflop kwa wachezaji ambao waliperform msimu. Wachezaji wengi hasa timu nyingi ambazo zinakuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa. Tunaona mara nyingi zinaweza zisitumie nguvu sana kuwashawishi wachezaji kwamba wajiunge na timu hiyo. Coastal ilikuwa na kombe la shirikisho. Hatukuona ikifanya usajili ambao ulikuwa pengine unaendana na kombe la shirikisho. Iliamua kwenda na wale ambao wapo wakapambane. Wakati huo baada ya kumaliza wanarudi, niliamini pia usajili ambao ungefanya kwa ajili ya kombe la shirikisho, japo hata kama ungekuwa ni wa bajeti ndogo, ungekuwa pia unalenga ligi kuu ya NBC kuendelea kumaliza kwenye nafasi nzuri. Lakini mpaka sasa hivi wamesalia na michezo miwili, wapo kwenye nafasi ya 10. Ni mafanikio, ni anguko baya, ni anguko la kawaida ama tuizoe? Ingeweza kuwa mbaya zaidi, lakini nafikiri sio mbaya kwa sababu wanaweza wakacheza playoff na naamini wanaweza wakabaki ligi kuu Coastal Union kwa sababu uzoefu wanao na ni timu ambayo ni shindani ikiwa kwenye ubora wake. Unajua sababu ambazo zinafanya hizi timu zikienda shirikisho zinarudi kwenye ligi zina collapse. Ndio kama ulivyosema kutonunua wachezaji ambao ni sahihi. Na basi usinunue wachezaji tu wa shirikisho, nunua wachezaji wa kukusaidia kwenye ligi kuu. Nafikiri huwa zinalizika na kikosi ambacho kimecheza vizuri kwenye msimu husika ambao wamefanya vizuri. Wanaamini hawa watu waongezee mkataba twende nao. Msimu unaokuja na sahau kuna fatiki ambazo zipo. Ulaya wanasema kuna second season syndrome. Wachezaji kutumia nguvu kubwa then msimu unaokuja wachezaji wote nguvu zinawaishia. Hicho kitu sikioni kwa Singida kwa sababu wao wana uwezo wa kusajili wachezaji wazuri. Na ndio maana nahisi inaweza ikawa na muendelezo. Kama ikiamua inaenda shirikisho inaweza kutafuta wachezaji wazuri, inaweza ikapambana. Timu zote ambazo zimeshiriki Biashara toka shirikisho walienda wakashuka daraja. KMC walicheza shirikisho wakarudi kwenye ligi, hali yao ikawa mbaya. Imekuwa ni trendi ukitoa Simba na Yanga na Azam ambazo zenyewe zikifuzu tu kwenda michuano ya kimataifa. Sokoni ziko busy kutafuta wachezaji. Sawa. Fountain Gate na wenyewe wanaonekana wakiwa wapo kwenye nafasi ambayo inaweza ikawapelekea kucheza playoff. Mchezo ambao wanaenda kukutana nao ni mchezo dhidi ya Azam Lamba. Na kwenye nafasi ambayo wapo nafasi ya 14 alama 29, michezo ambayo wameshinda michezo 8. Wamepata sare katika michezo 5, wamepoteza michezo 15, lakini magoli ya kufunga ni magoli 30, wamefungwa magoli 54, lakini tofauti ya magoli hayo ya kufunga na kufungwa ni hasi 24. Hapa sasa Fountain Gate hapa tuzungumze kuhusiana na mengi ambayo yanisibu timu hii. Wakati mwanzo wa msimu unaanza ilikuwa ni timu nzuri kabisa. Ilikuwa na tabia nzuri kabisa. Inafika ukubwani imeenda kuharibikia ukubwani. Hizi namba wakiziona viongozi wanatakiwa waone kabisa wastahili kuwa ligi kuu. Walikuwa hawastahili kuwa ligi kuu. Yaani kwa hizi namba ambazo wanazo sasa hivi, hizi namba zinatisha. Hebu angalia idadi ya magoli ya kufungwa. Magoli mengi sana hayo. Lakini mwanzoni ilikuwa ni timu ambayo watu walikuwa wanaisifia kwamba ukifunga na yenyewe lazima kufunge. Inaonekana sasa magoli ya kufungwa yakawa ni machache sasa, yakaanza kupungua, ya kufungwa yakawa yanaendelea kuzidi. Yakawa yanaendelea kuzidi. Edgar William pamoja na Selemani Mwalimu. Kuna kipindi Fountain Gate ilimkosa
Edgar William pamoja na Selemani Mwalimu kwenye mechi zao kabla Selemani Mwalimu hajaanza kujiandaa pia kuelekea Wydad Casablanca. Hiki ambacho Fountain Gate mpaka sasa hivi inacho mkononi, kwa maana ya alama hizi ambazo zimekusanya alama 29 zimeendelea kuacha watu na maswali, kwa sababu haikuwa timu ile ambayo watu walidhani kwamba inaweza ikafika kwenye nafasi hii ya kuwania kucheza playoff. Pengine watu pia walikuwa naiona kama timu ambayo inashuka daraja. Kinaitafuna nini Fountain Gate? Ligi ni marathon, na story ya kumzungumza mtu kwamba alikuwa vizuri mwanzoni alafu hakuwa vizuri mwishoni, maana yake alishindwa kuendana na kasi ya ligi. Yani kwenye marathon, kwenye hizi mbio, maana yake usifiwi tu mwanzo ulivyoanza kukimbia na kuchanganya, usifiwa pia na uvumilivu wako mpaka mwishoni mwa msimu. Utaendelea kuwa vile kama ambavyo mwanzo ulikuwa. Ndio sifa mojawapo ya timu ambazo tunazihitaji kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mazingira ya Fountain Gate, sababu ni nyingi sana ambazo tunazifahamu, nyingine hatuzifahamu. Za wazi kabisa ni mabadiliko pia ya benchi la ufundi ambalo libadilishwa na kutafutwa mwalimu mwingine ambaye na yeye akaonekana hafiti, ambaye tunamzungumza Robert Matano. Robert Matano ni mwalimu ambaye moja kwa moja ni mzungumzaji mzuri baada ya matokeo yoyote ambayo anayapata uwanjani, anaweza kuelezea, lakini matokeo yamekuwa yakijirudia. Yaani unakuja kutuelezea tatizo lakini wewe mwenyewe unashindwa kulitatua. Tumefungwa kwa sababu safu yangu ya ulinzi ilikuwa haiko makini. Haiko makini. Nani ambaye anatakiwa kushughulika na huo makini wa safu ya ulinzi? Unao wachezaji, ulikubali kusaini mkataba kupitia hao wachezaji na kukuwa na dirisha la usajili la kuleta hao wachezaji ambao unahitaji. Maana yake ulilizika na hao wachezaji, maana yake unawajibika na hao wachezaji kutokuwa makini. Unatakiwa kuwa na training sessions za kutosha ambazo zitafanya wachezaji kuwa na huo makini, kutoruhusu wavu wako kuguswa mara nyingi. Wakicheza playoff Fountain Gate, pengine ikawa ni timu ambayo itakutana na Stand United. Kwa mfano ikitokea, tunaweza tukashusha timu 3 na kupandisha timu 3. Wanaweza wakabaki. Wanaweza wakabaki. Yaani ndio bahati mbaya na bahati nzuri kwa hiyo. Inategemea wanacheza nani. Marcus kuna nafasi ya 3 na 4. Yaani nimesema kwa yoyote wamecheza playoff wao na Stand United, tunaweza tukashusha timu 3 na tukapandisha 3 kama ambavyo tulifanya wakati Mashujaa inapanda. Yaani kwa hizo zote ambazo zipo kwenye hizo nafasi ambazo zinaweza zikacheza, nafikiri zote zinaweza zikabaki. Zote zinaweza zikabaki. Na ndio bahati mbaya na bahati nzuri, lakini namba zinawasaliti wengi sana. Yaani nafikiri waje waangalie namna gani timu 3 zikiwa zina underperform hivi zile zinashuka zote kuliko kucheza playoff, kwa sababu zile za kwenye championship zinafanya kazi kubwa mno kupanda, afu inakuja na kukutana na timu ina matokeo kama ya Fountain Gate wanacheza nayo kwa sababu ya uzoefu wenyewe, wanabaki championship na inabaki ligi kuu. Lakini kwa namna nyingi ni matokeo ambayo yakubaliki kwa timu ambayo ilikuwa imeanza msimu vizuri kama Fountain Gate. Naam, kwa namna yote ni matokeo ambayo hayakubaliki kwa timu ambayo ilikuwa imeanza msimu vizuri kama Fountain Gate. Hayo anazungumza Dickson Majaliwa wakati tukiangalia takwimu za timu hizi zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC kwa sasa, kama ambavyo unaweza ukaendelea kushuhudia timu hizo ambazo zipo kwenye nafasi nyekundu kwa maana ya 15 na 16 Ken Gold. Hizo timu zinajiandaa kwa ajili ya mzunguko wa kwanza wa championship msimu ujao, lakini na mzunguko wa pili waone kama wanaweza wakasalia ama wakarudi. Kagera Sugar ambao tulikuwa nao kwa muda mrefu sana kwenye ligi kuu ya NBC wametuacha, pamoja na Ken Gold ambao tulikuwa nao kwa muda mfupi na wenyewe wametumia huo muda mfupi kuondoka kwenye ligi kuu ya NBC. Hizo ni alama 29 ambazo Fountain Gate walikuwa nazo ama wanazo mpaka sasa hivi. Alama nyingine wamepeana kama ambavyo alikuwa anazungumza kocha Robert Matano aka Simba. Tukatazame timu nyingine ambayo inahusu ligi kuu ya NBC na michezo yao ni Pamba Jiji ambao wapo kwenye nafasi ya 12. Alama ambazo wamezikusanya ni alama 30. Wameshinda katika michezo 7, lakini mechi 28 hizo walizocheza zimewapatia sare 9. Wamepoteza katika michezo 12. Mabao ya kufunga na kufungwa ni tofauti, ni hasi 12, lakini wamefunga mabao 20 na mabao 32 yameingia kwenye nyavu zao. Pamba tunaweza tukawapongeza kwamba pengine mzunguko wa pili ndio umewasaidia pia kufika hapa, tofauti na mzunguko wa kwanza. Ni kweli, na yaani kama waliamka kutoka usingizini kwamba sasa tunapaswa kuamka
na kuamka kwa nguvu, na walivyoamka tunaona wakaanza kupata alama. Waliamka kwanza kwa kumpa nafasi kocha Felix Minziro. Ndio tunafahamu sifa za Felix Minziro, Baba Isaya. Sifa ya kwanza ni ameshawahi kuzibakisha timu nyingi ligi kuu. Sifa yake ya kwanza. Kwa hiyo wana mwalimu ambaye ana sifa za kubakisha timu ligi kuu. Waligundua kwamba mapema hapa, bila kutafuta kwanza mtu ambaye anaweza akawa na uwezo na sifa na vigezo vya kubakisha timu ligi kuu. Walimtafuta mapema zaidi. Waliona mapema. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, mwalimu sasa na yeye ana vitendea kazi vyake ambavyo vinaweza kumfanya kuendeleza hiyo sifa yake ambayo tumeishuhudia kwa misimu mingi kwenye ligi kuu. Maana yake akaanza kutafuta wachezaji, ikiwemo wachezaji wenye uzoefu ambao wanaweza kucompete. Maana sio tu neno uzoefu, ambao wanaweza kushindana, ambao wanaweza kubato ili timu iweze kusalia ligi kuu. Tukawashuhudia Deus Kaseke pia akajumuishwa. Deus Kaseke ni mchezaji ambaye moja kwa moja ndani ya uwanja unaweza kumuita ni mfia timu, ukiondoa ubora wake, ufundi, lakini mchezaji ambaye work yake lakini ni mfia timu uwanjani. Kwa hiyo mazingira ambayo unatazama Felix Minziro na kuleta kundi kubwa la wachezaji ambao wanaweza kucompete uwanjani. Tunaiona sasa hivi Pamba Jiji angalau haipo sehemu nzuri sana, maana ipo katika eneo ambalo wanaweza kucheza playoff. Lakini kama wasingestuka mapema, sasa hivi tukikuwa tunawazungumza katika eneo mbaya zaidi. Kwa hiyo naweza nikawasifu viongozi wa Pamba kushtuka mapema na kumpa nafasi Felix Minziro. Sasa kwenye dirisha lijalo pengine tunaweza tukaiona timu ambayo inaweza ikabomolewa kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo, baadhi wapo kwa mkopo, lakini pia baadhi wanaweza wakapewa ofa na timu nyingine. Kwa mfano unamzungumzia kipa Yona Amos ambaye amekuwa na wakati mzuri sana. Amekuwa akiitwa pia timu taifa. Pamba, yes. Unaona kuna nafasi ambayo wanaweza wakabaki na bwana mdogo huyu Yona Amos kwa msimu ujao, kwa sababu kama timu itasalia ina maana kwamba itakuwa inaanza maandalizi ya kubaki ligi kuu msimu ujao kwa kikosi hiki, kwa aina ya wachezaji ambao wapo nao, kina James Moshinga, Yona Amos, Matthew Tiggs wamemchukua kutoka Kenya. Unaona Pamba ambao wataendelea kuwashikilia wachezaji ama tena wataenda kuanza upya? Kama wakibaki na asilimia kubwa ya wachezaji kubaki na wenyewe watabaki. Kwa sababu kwa mfano kwa Yona nafikiri sioni kama kuna haja ya kwenda timu nyingine, yupo timu sahihi. Kama anapata national call up, hicho ni kitu kikubwa sana ukiwa Pamba. Tena msimu wa kwanza kwenye ligi kuu timu mpya, nafikiri hicho ni kitu cha kujivunia yeye. Performance yake imekuwa ni bora. Kwa hiyo ukiwa mchezaji ambaye unataka kucheza mara kwa mara na tayari umesha kuwa mchezaji wa kuitoa timu ya taifa, sioni kama unatakiwa ende timu zingine ambazo ukienda timu zingine kuna kipa mwingine wa kigeni ambao unatakiwa kushindana naye namba, kitu ambacho kitakupatia nafasi ndogo mno ya kucheza mara kwa mara. Kipa gani wa kigeni tena? Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars, hizi timu. Anahusishwa kwenda huko? Haya, nasema kama zikimhitaji, kwa sababu ni moja ya makipa wazuri sasa hivi, na hizi timu zozote zitahitaji kipa mwisho wa msimu, kwenye msimu mpya unaoanza. Kwa hiyo lazima utaangalia kwenye ligi yako kipa gani alikuwa na perform, naenda moja kwa moja kwa Yona. Kwa hiyo ni ngumu sana mchezaji kukata ofa ya timu kubwa, lakini kama unaitwa timu ya taifa unacheza mara kwa mara, sidhani kama kuna haja ya kwenda timu ambayo utakuwa na wakiwa kucheza. Lakini moja kwa moja unamzungumzia Matthew, na yeye amekuwa kwenye kiwango kizuri. Lakini kama Pamba wakibaki wakawaambia wachezaji tunataka kufanya zaidi ya msimu ambao ulipita, tunaleta wengine, nafikiri wanaweza wakaendelea kuwa nao. Mimi bora niende sehemu nikakae sehemu kubwa.